Maridadi. Asante sana. Pozikibisha Maridadi. Na hivi basi ndivyo tunakuja kurianza picha yetu sasa. NTR ama ukipenda Rama Rao Junior akuwa hapa basi ni starring kwenye Oro Cinema. Na ruti ni za mwanzo mwanzo hapa basi Brishika Paro ukipenda wa cinema. Ni kwenye ruti za ma introduction sasa. Mera Bharat Mahan. Alright. Inasemekana hapa basi kati ya zile inchi na ambazo zimeweza kuendelea sana hapa basi bila shaka pale ni inchi ya India. Rest Mafia. Ni pali ambapo hapa basi bila shaka pale maadui wa kila aina hapa basi ukipenda ma terrorist, ma mafia na ma inchi ambazo zinashindana hapa basi na India zimejaribu kuharibu hapa basi bila shaka pale inchi ya India. Na zikashindwa. Harikadhakabishi watu ambao wamekuwa hapa basi wakingangana sana kuharibu India ni kiwemo materorist. Materorist wamehusika hapa basi bila shaka pale na kulipua sehemu mbalimbali za nchi ya India kama vile Mumbai na sehemu zinginezo. Lakini mbali na materorist kungangana basi na kushindwa, kuna vikosi ambavyo basi vimekuwa hapa basi zikishindana sana hapa basi bila shaka pale na nchi ya India na serikali ya India. Vikosi vinajulikana kama vile vya kimafia. Mwanzo kati ya mamafia ni kiwemo jamaa kwa jina la Sadhubai. Sadhubai amekuwa ni jingili moja hatari kubwa zaidi. Mwanzo baada ya materorist kujaribu kuingilia hapa basi bila shaka pale na kulipua nchi ya India, materorist wamekuwa kishindwa sana baada ya vikosi tofauti tofauti vya special forces vya India kubishana na wao. Lakini sasa hapa basi materorist waliweza kuungana na jingili moja ambaye anaogopewa zaidi, jingili wa kimataifa, jingili ambao hapa basi ni jingili anaogopwa kote Asia, jingili kwa jina la Sadhubai. Lakini Sadhubai hapa basi bila shaka pale Sadhubai hakuna mtu amewahi jaribu kumchallenge isipokuwa mtu mmoja tu ambaye alijaribu kumchallenge. Brother Sadhubai. Yeah, Robert. Tukuje kupata brother ke Sadhubai. Brother ke Sadhubai mwenyewe ndio huyu. Robert filmo ka diwana tha. Roz to filme dekha karta tha. Par yeah. Nike baat. Alikuja kumwambia hapa basi bila shaka pale wewe umeweza kucheza na sisi na hakuna mtu ambaye amewahi hapa basi bila shaka pale kucheza na Sadhubai. Sasa huu ni jangili wake Sadhubai. Huyu ni gaidi wake Sadhubai. Alikuja kumwambia hapa basi hakuna mtu amewahi jaribu. Hakuna mtu amewahi jaribu kucheza na Sadhubai hapa basi isipokuwa wewe. Na kwa hivyo mbali na kukuua lazima tukusukumie mateso. Lakini kabla tujakuua lazima tuweze kukupunish. Babake akaletwa. Babake mwenyewe ndio huyu. Aliweza kuletwa. Jamaa ambaye amewahi tu karibia basi kucheza na Sadhubai. Jina lake hapa basi ni Rama Rao. Rama Rao ndiye mtu ambaye amejaribu hapa basi kucheza na Sadhubai. Sadhubai ambaye ni gaidi, mafia na tena ni terrorist. Wodolo yaye. Ikasemekana babake auawe. Babake kwenda kuuawa. Rama Rao alivunja zile chuma ambazo alikuwa basi bila shaka pale amefungwa nazo, kisha akatupa mnyororo. Mnyororo kapita na kile kisu kwa maisha babake shasha bash. Kisha akawasha moto na kisha akaamua kukabidhiana na kile kikosi cha kimagaidi. Sasa Rama Rao jina lake original hapa basi Rama Rao. Rama Rao NTR. Rama Rao bado ni kwenye ruti za ma introduction. Ukipenda hapa basi bado ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa cinema. Ala pinjara tod kar bahar aata hai to shikari shikari ko shikar ban jata hai shikari ban jata hai. Wah aliwanza sasa na yeye kifika na upande mkono hapa basi ni wazimu cheki uwa yeye. Lakini wanaua wanaua nani? Wamefanya cheki kwanza silaha moja. Silaha ambayo hapa basi inajulikana kama vile haina jina. Silaha ambayo inajulikana kama vile haina jina. Hiyo ndio jina ya ile silaha. Kisha akaanza sasa. Rama Rao. Rama Rao. Why? Majingiri wake hapa basi Sadhubao. Sadhubai yani. Sadhubai majingiri wake kuvunja vunjwa shasha. Majingiri wake Sadhubai wanavunja vunjwa staidi kama hiyo shasha. Majangili wake Sadhubai cheki maneno. Magaidi wake Sadhubai wala la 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 anawavunja vunja disaini kama hishasha. Wae anaitwa Rama Rao dangamanya. Rrrr
kuwa wawe kuwa andaria shasha kuwa vunja vunja akiwa serious mwingine unakuja kupata unapata unapata nani kuvunjwa shingo live chukua wae flying and powered kick abana machizo mwingine ukaba mwana nyongwa kisha wekwa kando ni mnyama fika ni upande wa mkono yeye ni umeme nani wae wekwa kando ai salala majengiri wake Sadhubai majengiri wake Sadhubai wanaonyeshwa moto chaki wanaonyeshwa moto star kama yu kisha akaona dinga linakuja akakanyanga chuma lilikuaga hapa kukanyanga chuma hapa basi pale mbele pakafunguka kufunguka dinga likainuliwa chaki kwanza kuipiga risasi ile chuma dinga likainuliwa rikakuja riku limepita juu yake star kama hiyo cheki dinga linapita juu yake star kama hiyo kisha mpira wa moto basi unapita kando kando disini kama hiyo bado wa ramba chini mbaya mbovu ha kisha akachomoka na babake disini kama hiyo shasha akachomoka na babake disini kama hiyo yule jangili kuona venye watu wamefanyiwa ilibidi aweze kuhepa shasha ilibidi ahepe wa na hapa ndugu brother mpenzi mtazamaji hapa basi hapo ndipo jamaa wetu alikuja kufahamishwa kuwa kuna vinyi ambavyo ameweza kuwekwa wanted mpaka naona police kuru upande wa India mwanzo hapa hakukuwa upande wa India hapa kulikuwa hapa basi ni upande wa Macau ipo tuchomokea raza nyobo hizo turudi sasa hapa barasha kapare tu kuingiri upande wa Italy nona tuchomoke upande wa Hong Kong tukuingiri hapa basi bila shaka paro upande wa Italy upande wa Italy hapa nipo tunakuja kumpata hapa basi manze pia starring kwenye Eurosinema kamanze kwa jina lake kamili hapa basi bila shaka pare Kanjara Angawa Kanjar Angawa jina lake la sinema hapa basi ni Janaki Janaki kamanze kenywe ndi kwaka Janaki ni kamanze kengini hapa basi bila shaka pare kamanze kazuri kamanze karembo sana tena zaidi ambako hapa basi bila shaka pale kale kamanze unasikia hapa basi ni kamanze ambako kaka upande wa Italy hapa dugu brother mpenzi mtazamaji hapa ni upande wa Italy kweli hapa ni upande ya sabra shaka paro kupenda ni upande wa Italy hapa shasha haka kamanze kwa jina la Janaki kako na mabishte wake wawili ambao hapa basi ni makazi ni wake lakini Janaki ni mtu ambaye kila siku usiku na mchana anang'ang'ana kufanya vyema. Anaamini hapa basi haufai kukula chakula, haufai hata kupata chakula kabla hapa basi bila shaka pale hujafanya nini? Haufai hata kupata chakula kabla hapa basi bila shaka pale hujafanya kitu mzuri. Alikuja kuita makazini wake akamwambia, "Kujeni niwapeleke basi tukatembee." Janaki. Janaki aliita makazini wake anataka kwenda kuwatembeza. Janaki. Aliwachukua. Hawajua anaenda wapi. Unaona? Lakini Janaki nimekufahamisha basi ni manzi ambaye anapenda kutenda wema. Kwa hivyo aliwachukua star kama hiyo. Sasa to hame inke sath chalna hoga. Hum to ghumne jane wale the. Tum hame hospital kyon leke aaye ho? Tension mat lo, chalo. Good morning sister. Good morning. We would like to donate blood. Tabhi tumne kufika hapa, aliwaambia amekuja ku donate blood. Kai. Yadaka. Amekuja kupatiana damu. Moja. Akwambia kabla mjakula hapa basi breakfast. Lazima mfanye kitu nzuri ya kufanya hapa basi muweze kupata nini? Breakfast. Punde sipunde akaambiwa wohi, kuna mtu karibu kufa. Kukufa anahitaji hapa basi blood group ya B. Ula, tabata. Tum sab log theek to ho na? Kuvi aliweza kumuita hapa basi uncle. Chodi. Aliweza kumuita uncle yake. Akarti ho shooting ko uncle David. Uncle David akafahamishwa namna gani? Babu haina uncle. Shooting coordination se pesa. Yeah, uncle tumekuita hapa kwa sababu kuna watu wanahitaji damu. Akadai juzi tu nilitolewa damu nyingine. Ai Janaki, utamaliza damu yangu. Ni huyu? Ndio ni huyu akona damu. Okay, guy wuho ye. Akaenda akatolewa damu. Baada ya kutolewa damu akakuja akiwa amekonda na amepatiwa epo. Hamkasi. Uncle Janaki. Janaki ni maisha gani? Damu ametoa kikombe mzima, alafu napatiwa tunda moja tu la epo. Atinambu hapa basi damu yangu itarudi. Hii ni maisha gani Janaki? Kila wakati unatuambia tufanye mambo mazuri, lakini huu uzuri hata ulipwi. Juzi uliniambia nikopeshe mtu pesa. Sasa badala anilipe hachukuagi simu. Punde sipunde jamaa akapiga simu akamwambia we nitakulipa deni yako. Kya hua uncle? Usi producer ka phone tha usne pesa chuka diya hai. Maine kaha. Ah, unaona sasa aye kweli wewe ni mzuri. Wapi dad? Hey, sasa leo ni siku ya kwenda kutolewa figo.
Wacha anko yake asikie. Ha? Leo tunaenda kupatiana figo. Figo eh alidisappear kimijistically. Figo eh ndika piu. Yaani nimepatiana damu. Alafu sasa unaniambia baba amekupatiana figo. Ai, siwezi nikataka mchezo kama hiyo hata kidogo. Wololo yaye. Walikuja Janaki alikuja hapa sibra chaka pale. Mwanzo ni pale ambapo amekuja kufanya mchango. Unaona? Janaki amekuja kutengeneza haba sibra chaka pale mchango. Mchango ambao haba sibra chaka pale na mchango wa kusaidia watu walio na shida haba ya figo, watu ambao wako na shida ya umaskini, watu ambao wako na shida haba wanahitaji damu na kadhalika. Kwa hivyo Janaki alikuja akaitisha mkutano basi stara kama hiyo, unaona? Janaki alikuja akaitisha mkutano stara kama hiyo kisha wakaanza kuchanga chapa. Ili utafalia? Sasa wanashindwa watatua wapi pesa? Unaona? Zamir ko jagana padega. Adhe, ye language samajh kadai lazima kuweza kuchezwa mziki wa kutumbuiza watu ili watu waweze kuchanga chapa. Kumbe wakati huo nani alikuingilia? Ramarao. Ramarao alikuingilia, akaanza kucheza mziki. Sasa venye Ramarao alicheza mziki, watu wakaona kweli hapa kuna watu wanafanya donation. Yaani kuna watu wanahitaji donation. Kwa hivyo watu wakaanza kuja kuchanga pesa. Cheki. Watu walikuja haba sibra shikapara wakaanza kuchanga chapa, cheki. Ramarao amekuja kuleta mziki. Sasa nao wakakuja wakakaa hapa mbele. Sasa mziki unachezwa pale, lakini watu wanakuja wanachanga pesa. Unaona? Watu wanachanga pesa. Jambo ambalo liweza kumfurahisha sana haba simanzi. Mwanzo ule mchango uliweza kuwaletea pesa mingi zaidi. Mwanzo mziki wake hapa basi Ramarao unafanya waweze kupata hapa basi bila shaka pare pesa kwa wingi zaidi. Umeelewa? Si ati anachanga hizi pesa aende kanunue mavazi ama kanunue hapa basi sodoria ama kanunue woruwaro. Hapana. Anachangisha hizi pesa basi akasaidie watu ambao wanahitaji usaidizi, kusaidia kulipa watu hasa kulipia watu hospitali, kusaidia kupeleka watu operation ambao wanahitaji hapa basi bila shaka pale kubadilishwa figo na kadhalika. Unaona? Hivyo ndivyo ambavyo hapa basi manza wetu wanafanya. Kitu ambacho anafanya ni kusaidia watu ambao hawajiwezi. Kwa hivyo aliweza kuungana hapa basi na Ramarao kwa ule mziki. Aliweza kuungana hapa basi na Ramarao kwa ule mziki ambao hapa basi ukawa ni mziki uliweza kumsaidia sana manze wetu hapa basi bila shaka para Janaki katika ile harakati basi bila shaka para kuchangisha chapa. Naona katika harakati ya kuchangisha chapa waliweza kuchangisha chapa, wakachangisha chapa mingi zaidi ya saba bila shaka pale huko bado Ramarao akicheza mziki. Ilikuwa hajawahi muona Ramarao hapo mbeleni. Na usijue kasa Ramarao hapa basi bila shaka paricha na kuwa ni Muindian. Hapa ni upande wa Itari. Hapa mtazamaji ni upande wa Itari. Hapa ni Itari. Mziki ulichezwa kweli kweli dugu brother mpenzi mtazamaji. Mziki ulichezwa kweli kweli tazama. Yeah.
mziki. Kufu just ariji hapa basi arihe pastara kama hiyo. Pardon? Jamaa wetu Ramarao. Hey. Lakini manza anamfuata. Wakati manza anamfuata, jamaa wetu anajifanya kuna kamanza ambako amemcrazy. Unaona? Jamaa wetu Ramarao akaanza kujifanya kuna manza anapiga simu manze kwa jina basi la Saira Bane. Unaona? Sasa hata hakubonga na Janaki. Nuna sikia, Janaki amefurahishwa sana na huyu jamaa wetu kwa kitendo ambacho ameweza kufanya kusaidia kuchangisha chapa. Yes, naona? Brother. Sasa hapa basi ikawa ndivyo hivyo, jamaa wetu alikataa kubonga na manzi. Baada ya siku mbili tatu, na wakati manzi alikuwa anamfuata, jamaa wetu alijifanya kuna kama manzi fulani anapigia simu. Baada ya siku mbili tatu, alikuja akaanza kupiga simu. Hey, kama unaweza nifanya namna hiyo, mimi nimeamua kujiua, akaamua kujiua. Goja. Sasa Janaki aliona hapa basi jamaa wetu anataka kujua, anaona Ramarao anataka kujua. We, kwa nini unataka kujua? Kwa nini unataka kujua? Alimwambia hapana, mimi lazima nijue. Naelewa Janaki mission yake ni kufanya mambo mazuri. Mission ya Janaki ni kufanya mambo mazuri. Unaona? Hiyo ndio mission yake. Sasa alikuja akamuuliza, "Kwa nini unataka kujua jamaa wetu? Kwa nini unataka kujua?" Mwambie hapana, mimi kama demo anaweza nisaliti namna hiyo. Demo mwenye napenda na moyo wangu wote. Eh? Eh? Kurizo demo anaitwa nani? Akamwambia anaitwa Bane. Saira Bane. Saira Bane amenifanyia madharau. Imagine tulikuwa tufunge doa, tulikuwa tumefanya kila kitu, alafu akaniwacha. Maza kamwambia wacha kujua. Hapana, wacha nijue. Wacha nijue. Nero hakuna mtu kama huyo. Ni plan ya jamaa wetu ya kumuingiza huyo manze box. Mwambia, imagine Saira Bane. Tulikuwa tumependana. Eh? Wakati wa mwisho ananiambia ati hanitaki. Wacha nikufe. Wacha nikufe. Manza kamwambia hakuna haja kukufa. Unaona? Sasa ikabini manze wetu Janaki amchukue hapo hapo na yeye ati ili jamaa asijue. Unaona? Sasa manza kaanza kumuonyesha uzuri wa maisha. Kama kwa kuwa wewe, wacha nienda nikufe. Iko haja gani ya kuishi maisha kama haya? Manze namwambia wacha kukufa. Eh? Watu wamekuwa na taabu. Mimi nimebadilisha maisha watu wengi zaidi. Watu ambao wamekuwa na shida mingi. Nikabadilisha maisha yao na wakaanza kukaa maisha mzuri. Kwa hivyo wacha kufikiria namna ya kukufa. Wacha kufikiria namna venye utakufa. Fikiria kuishi. Thanks. Dragi turagi kati ya leo, wacha mimi nikajue. Akaambua hapana. Watu wanabadilisha maisha na wanakaa maisha mazuri sana. Wote nitakuonesha watu tofauti tofauti ambao nimebadilisha maisha yao. Ni kazi yangu, ni nia yangu, na ni ni plan yangu watu wakae maisha mazuri. Kwa hivyo acha kufikiria kujiua. Ukijiua utaenda kwa shetani. Ukikaa uhai utakaa ukule na ukunywe na upate watu wazuri. Kwa hivyo usijiue jua huyo dem, usikubali kukufa jua huyo dem. Maisha ni mazuri. Maisha mazuri sasa gani? Eh, kutoka tulikuja hapa hatujakula. Sasa ibua gari. Hii haendi kukufa. Kambua goja. Kuja nikuonyeshe maisha. Kuja kambua, unaona huyu mtu. Huyu mtu alikuwa pickpocketer. Anajulikana kama vile James pickpocketer. James? Sasa siku hizi anakujaga na anajifanya mchongo. Watu wanampatia pesa kwa hiari yao wao wenyewe. Unaona? Watu wanampatiaga pesa kwa hiari yao wao wenyewe. Ndio aliona badala ya kuwaibia akuja jifanya mchongo. Unaona? Na alikuwa pickpocketer, nikamuongelesha akabadilisha maisha. Sasa watu wanakujaga wanampatia pesa. Haya, kuja kwambia ni makazini wangu. Ni kazini zingi. Mimi makazini wangu, huyu ni mtu anataka kujiua. Isad mimi hai love ni dhu. Hawa ni makazini wangu. Tunakaaga na wao hapo upande wa Italy. Unaanza kuambia nataka kujua wacha nikajue. Mimi hata sijaishikwa na mtu nikasikia kichwa yangu inaguza nyonyoo zake. Siku mingi. Sasa mimi naona kama sitashikwa hivyo kichwa iguza nyonyoo mimi naenda kukufa tu mara moja. Sasa moja ajitolee tu. Kama amujishiki. Okay wekelea kikuja kuja wekelea kichwa kwa nyonyoo. Basi usikufe. Usienda kujua. Hai ni ulimu. Tule today tukaanza kudai ni ulimu. Takuaje ati sasa ati kichwa lazima kikae kwa nyonyoo. Kambu usijari, mimi nitakufanyia kila kitu, bora tu ukae maisha mazuri. He? Na unaona nimekuwa maisha ya James, huyu, James the pickpocketer. Kuna jamaa mwingine kwa jina la Dasu. Dasu niliokuwa maisha yake. Ni mtu sasa ameokoka, anakaa maisha mazuri, na kitambo alikuwa anataka kujua. Ati Dasu, Dasu alikuwaka jamaa, anataka kujua. Nikaenda nikamkombolea nyumba, sasa anakaaga maisha mzuri, kazi yake ni kuomba Mungu. Akarvo. Okay. Kone. Mimi sasa nitaka maisha mazuri namna gani? Sasa cheki mwenye nasemekana Dasu mwenye nasemekana ati anakaa maisha mazuri. Joka alimwenjoy manze ati atajiua.
Mwanzo, Janaki anapenda kufanya mambo mzuri. Sasa watu wanamtumia vibaya. Mwanzo akicheki mpaka kama Ramarao anamtumia vibaya. Unaona? Ramarao anamtumia vibaya. Juu kuna venye anataka. Sasa cheki naye Dasu, anajifanyaga maskini. Kuchungulia akaona Janaki. Sasa ni kutoa zile chakula, kutoa ile kamnyweso, kutoa kila kitu, kujifanya mtu mzuri ambaye ameokoka. Inda. Wewe. Salala. Elo hapa ni upande wa itari mtazamaji. Usije ukasawa hapa basi ni upande wa itari. Faster, faster. Speedy, speedy. Akajifanya sasa ati ni mtu mzuri, ameokoka. Please. Asifiwe sana, asifiwe. Hallelujah. Mimi badal gayi hai. Maine bhi apne andar aapki tarah dusron ki madad karna seekh liya. Ya, niko. Bado ninaomba, bado naamini safari yenye tunaendaga biguni tunaenda na asibana asifiwe sana. Mwanzo nimwambia sasa jamaa wetu Ramarau, unaona? Huyu ni mtu mwingine ambaye nimesaidia. Nikamtafutia mpaka pahali pa kukaa. Kama nasema mimi niko tu bado niko na faith. Bado ninaamini tunaenda biguni. Yes, asifiwe sana. Ta Biblia siwekagi kando. Ukisoma kwenye chapter ya hapo kando kuteremka chini utapata imesemekana watu wasaidiane. Unaye ni nani? Kwa nini umeleta mwanaume mwingine huku? Akamwambia ni Ramarao. Ni mtu ambaye ameruhusu hope ya maisha. Nini? Mimi nasikia kushikwa niguze nyonyona kichwa. Nasikia kushikwa niguze nyonyona kichwa. Ama nijue. Okay, sasa sitajua. Akiwekerwa kwa nyonyo. Sasa, ai, niolimo. Wacha na mtu wacha aende akakufe. Ati niwacha aende akakufe. Kama wewe nilikuacha, si ungekufa, eh? Sasa anasikia tu kushikwa kichwa yake ishikilie kwa nyonyo hivyo tu ambavyo anataka. Eh? Ni kazi yetu na ni mujibu wetu kusaidia watu. Lazima tusaidie watu. Sasa wewe unataka tumwachilie kwa nini? Kwa nini tumwachilie? Oyeyai. Sasa jamaa wetu. Sasa jamaa wetu ni kumenjoy manze, just imagine. Tumeye pencil wali bat. Akaambiwa sasa wewe Dasu. Janaki akamwambia Dasu, ninakuachia huyu jamaa ukae na yeye. Guy, mimi sitaki kuachwa na huyu mtu. Akaambiwa nakuachia huyu mtu mkae na yeye. Nasikia mkae na yeye. Huyo mtu mkae na yeye. Ah, jamaa kawachwa. Wewe ndugu hii, kwa nini unajifanya? Sasa anaita nani ndugu? Ndugu hii kwa nini unajifanya mtu? Ndugu ni wewe. Sakebera. Sikiza nani? Demuru muno muno. Mimi ni mubaya sana sana. Sasa hiyo nikukuguza nimekuguza sijakugonga. Unasikia? Eh? Najua unadanganya huyu demu. Yes. Nasikia? Najua nikumdanganya unamdanganya. Na kuanzia leo hii hii ni 10,000. Usemage tu uzuri wangu. Sawa? Usemage tu uzuri wangu na usiwahi sema ubaya wangu hata siku moja. Hata marawa hilo bisobi sawala kota. Jaldi se film ke schedule banana sura. Ala, tukimkara zenye hizo, tukuja kumpata hapa basi bila shaka para jamaa kwa jina na MS Narayana. Nijare? MS Narayana anakuaga hapa basi bila shaka para yeye na yeye ni joko pai frani ambaye anadai hapa si yeye ni producer frani wa movie na kadhalika. Na kwa hivyo amekuja kutafuta site poa. Huko upande wa Italy. Yeye ni is an Indian, yeye mwenyewe ni Muindia, lakini amekuja hapa kutafuta site poa ya kuchezea filamu eti. Unaona? Amekuja kutafuta pahali poa ambapo anaweza kachezea filamu. Na kwa hivyo ilibidi kuja kutafuta manzi, mwanzo huyu manzi wetu Janaki ni Muindia. Ala, haka mwaza jina lako original basi ni Narayana. Not good. All right. Kwa manzi alimwambia kuja nikupeleke pahali pazuri. Ambapo unaweza yani pale ambapo kuna site poa unaweza kuja kuproducea movie yako pale kama hapo. Ile ni kazi yake huyo Janaki kufanya mambo mazuri. Hata wakati alipata haka kama dhae habari ati haka kama dhae kako area basi Janaki alikuwa gaeria kukasaidia. Unaona? Janaki alikuwa mtaka ku make sure basi ataweza kukasaidia na kadhalika. Cheki maneno. Kwa hivyo walikuja kuonyeshwa site. Kumbe sasa ilikuwa kuna magaidi ambao wanatafuta jamaa wetu. Tuzem na kanajifanyaga kamjuaji sana. Sasa ati ni site. Kanasema lazima tuchukue pahali pazuri sana. Nilewa Ramarao kuna magaidi fulani ambao wako na ugomvi na yeye. Kuna majangili ambao wanamtafuta Ramarao. Kuna majangili ambao wanamtafuta hapa basi bila shaka paro kipenda huyu Ramarao shasha. Cheki maneno. Kanaambia mimi ndiye nakuaga director. Eh? Huyu sasa ni jamaa wake wa mkono. Lazima kama ni kugoga mtu unagoga mtu unakanyaga kabisa. Eh, unakanyaga unamalizia. Ndiure. Nimelia. Kanajulikana kama vile basi Narayana. Yani MS Narayana. So jina lake kamudheshesha. Ufila. Haya, Kalivari ya Gagus. Na bila kusahau mtazamaji kwamba nakuiti hapa ni upande wa Itari. Hapa ni upande wa Itari.
sijo kasau. Bado hapa ni upande wa Itari. Jamaa wetu alikuwa gamta Ramarao, harikadhalika basi yule jamaa wa kujifanya Dasu pia alikuwa gamta. Lakini sasa majangili ndio hawa. Wakuara zenye wizo namtaka jamaa wetu. Yeye kiasi wewe? We. Isiyo saiti ya sinema inakaa watu wako serious. Ne. Kadai hawa watu ni kama wako serious. Tudu. Ai. Na sasa jamaa wetu hataki manzi ajue ati yeye anakuwa na ugomvi na magaidi. Ramarao hataki hapa basi manzi ajue kwa yeye kuna magaidi wanamuwinda. Walichukua kuna magaidi wamekuja mbio. Ai. Ai. Niare. Manza kadai tuwapeni. Hawa watu wanakaa wako serious. Hawa watu wanakaa wako serious. Sasa ikabidi hakuna mtu anajua ni nani anakuitwa na magaidi, kwa hivyo ikabidi wote waweza kuhepa. Cheki maneno. Wote walihepa. Huko jamaa wetu ameshika manzi mkono Ramarao, lakini anajua vizuri zaidi hawa magaidi ni yeye wako na haja na yeye. Lakini manzi kufika hapa kamwambia, "Kwa nini unatoroka?" Si ili wasiniue. Okay. Si ulikuwa unataka kujua eh? Ndio nilikuwa nataka kujua. Sasa badala ugeaguka pale juu chini ukufire. Si ili ukufe ukipigana na hawa watu. Fanya hivi, amini. Ebu imagine hawa ndio walikunyang'anya demu yako mwenye unashindao kuniambia. Imagine tu. Alafu ukasirike. Uwapige ni kama wao walikunyang'anya, ni kama wao walikunyang'anya demu yako. Bash. Iroja maitu na samaga atarikuwa nataka kujiua jua yule demu yake. Samanza ni muambia imagine wawo likunyanganya demu yako. We. Unaona inataka kukaa kaa kama ni sinema. He? Majangili ndi hawa. Lakini jamu itu kifika ni upano mkono. Elo anakuwa gamdedri. Sasa hawa wakuwa mini. Mbaka Dasu. Hakuwa mini. Venya majangili walifanyiwa. Dasu hakuwa mini. Venya. Ambavyo majangili wanafanyiwa shasha. Cheki. Kamata. Ashalala. Ai. Ramarao. Ramarao. Hacheki na wao shasha. Toka. Mokul. Wewe. Unaonaje? Dasu. Amin. Kuona venya majangili wanafanyiwa. Na manze hajui uhusiano hawa magaidi. Na jama, wewe toa mkono, unanishika namna gani? Badala ukapigana na wanaume na kuja kunishika hapa. Salala. Ramarao. Moja mbili tatu ine. Tano sita. Bawa. Unataka kukate, ukate, ukate. Ukate. Nani? Jaribu kukate, ukate, ukate, ukate. Nani, nani? Jaribu kukata nani ishi. Wa kisha tonde la kimataifa. We kisha anajifanya guy madam tumia wewe unajaribu kuongea na ogea nini mbele ya madam. Unaona madam ameniambia maneno yake ikaniweka nguvu huyu ni mtu obea ambaye hata anafaa kupatiwa kiti cha ugavana kwa sababu maneno yake yanaweka mtu nguvu. Maneno yake yanatia mtu nguvu Wacha ni kuambia mrembo Janaki, venye turi niambia ni imagine hawa ni watu ambao wamenikosea. Nika imagine hivyo tu, nika watadika kuwatadika. Sasa, manza aliweza kurudi nyumbani ataka kuja kukula lunch. Sasa, makazini waka kuja kumuliza. Hey, ulituambia wa ukulagi chochote kabla ujafanya kitu mzuri. Acha? Lakini aliwaambia sikizeni. Nimekuja kugundua mimi niko na kipaji cha kuweka watu moral. Kwa sababu, hata kuongea tu na mtu, kuongea tu na yeye, akawa hatari. Akaanza kutandika watu. Akawacharaza. Na ni kuongea tu nimeongea tu na yeye. No. Hawa watu ni watu wazuri. Take a movement create Karungi. Nataka kutengeneza movement sasa. Ya kuongea na watu wanaanza kuwa na nguvu wanaanza kutandika magaidi. Okay, look at. Akaambia wacha kwanza kufikiria kutengeneza movement. Ujue hawa watu wanakudanganya. Kwa nini? Dasu na Ramarao. Sai wako juu wanakunywa whisky. Wanakunywa whisky. Na ni kweli ndio hawa sasa wanakunywa whisky. Ostak. Abi haja nikuambia. Ai, huyu demo anafanyaga tukae maisha mazuri bwana. Ai. Sasa amekomboa hii nyumba. Anatubaiya kila kitu. Sasa kwanza Dasu ndiye anaenjoy. Juu kila kitu ambacho hapa basi anakula, mazi ndiye ananunua. Ati sasa ni kuokoa maisha yake. Dasu anaenjoy. Lakini kidogo vijamaa wetu akaona manzi. Kwa glasi, unaona? Akaona manzi. Pia Dasu akaona manzi. Eh? Wewe Dasu?
Unaona hii? Uliniambia ati pombe itanimalizia stress nisijue. Lakini Benjamin na kunywa ndivyo nasikia kujua. Sasa unaona dasu venyambavyo unanifanyisha kazi mbaya. Sasa leo wamegeuza ruga juu wameona manzi. Na hawajageuka manzi hadhani wamemuona. Unaona? Tulikuwa tunasema ati tukunywe kawaini kidogo. Ati ili tutoe stress. Ili mtu aache kufikiria kujua. Lakini hii haisaidi. Na ni vibaya sana kufanya dhambi kama hii. Imagine manzi kama Janaki. Venyako demu mzuri. Anatusaidia kama mimi yaliokuwa maishangu. Karibu nijue. Karibu nijue. Ule mrembo, watu angekuwa kama yeye hapa duniani, dunia ingekuwa mzuri sana. Kama kuna mtu siwezi taka kukosea. Kwa sababu yaliokuwa maishangu, ni Janaki. Sarif. Kama kuna demu wa maana na mrembo. Unaonaga kuwa mrembo tu hivi. Na amevalia mavazi za ki-Indian. Yani amevalia tu mavazi za ki-Italy. Juu hapa ni Italy. Tunaonaga kuwa mrembo. Juu amevalia mavazi za ki-Italy. Ebu imagine tu akivalia kitaragu. Akivalia tu ki-Indian. Uniambio mdemu atakuwa mrembo na mnagani. Uyu ni demu mrembo na mzuri. Ana roho ya watu. Na mimi sitaitaka kumkosea. Na hasa isipokuwa ni wame niambia atatumalize stress. Na hii kamnyweso, mi siwezi nikataka kukunywa. Juu siwezi nikataka kumkosea. Kuna demu mzuri, haki na hapa, hakuna demu mzuri kama na hapa, na hapa, na hapa, na makagari yangu. Hakuna demu mzuri kama kama Janaki. Hakuna demu mzuri kama yeye. Janaki man. Janaki ni madamu mzuri sana. Hata mi aliyokuwa maisha yangu. Mi mtu akicheza na yeye, naweza nikamuua. Huyu ni mtu ambaye ameletwa na Mungu, asaidie watu. Ushaona demu mwingine mzuri kama huyo? Niwe hata tumefanya makosa kukunywa hii pombe. Si ndio tumefanya makosa? Lakini ilikuwa tu ni kujaribu kutoa stress, si ati tumekunywa ati ili tumkosee. Hapana. Tulikuwa tu tunajaribu kutoa stress, si ndio? Tuone kama tunaweza taka kuacha kutaka kujua. Si unaona? Tu wenyewe huu demu ni mzuri sana. Unasema mzuri kana mweka view. Mtu wa watu. Mimi nakwambia hata hii pombe sitaki kunywa tena. Kwanza hii pombe naivunja. Mengi. Manza kaambia mnaona? Kaambia makazini wake. Mnaona ni watu wazuri. Oh. Wee. Si umemsifu sana bana na wewe. Kisani? Alafu sasa unamwaga pombe. Uf. Lazima tufanya hivyo kutengeneza jina. Acha upuzi. Lazima tufanya hivyo kutengeneza jina. Lakini sasa pombe umemwaga. Oh, sijamwaga. Nilichukua chupa yenye haina kitu nikavunja. Yenye iko na pombe nikaweka hapo. Na wewe msoli. Hakumwaga pombe. Ilikuwa yote hapa bila shaka pale ni plani. Niona ilikuwa yote hapa basi bila shaka pale ni plani. Janki ma'am samajik karyon mein lagi hai. Wo tumhari ghar grihasthi nahi basayegi. Use lekin hata dasu. Wako wamepolea stare kama ina jamaa wetu. Kumbe manzari huyu alikuja akuwa amevalia nini? Alikuja akuwa amevalia kitaragu, yani ki-Indian. Juu alisikia wakisema atakivua haya mavazi ya ki-Indian, avalie mavazi hapa basi bila shaka pale ya Yani akivua haya mavazi ya ki-Itali, avae mavazi ya ki-Indian, atatoka kuwa msupu. Sasa manzi alivalia ki-Indian. Unaona? Manzi alikuja akavalia basi mavazi ya ki-Indian. Mwanzo, yeye upenda kufanya vizuri. Na hawa walimuenjoy, wakasema anaweza kuwa mzuri sana. Akuwa amevalia kita, yani ki-Indiana. Unaona? Hivyo, amevalia ki-Indian shasha. Nisikilie. Why? Na inuwa, jamaa wetu, plani hata kujifanya na jua, ni jua memunoke huyu manzi. Tumia, wacha kucheki mkonyo onyowa demu wewe. Amna gani? Hape, nabi. Lakini ama kazini wake Janaki, wanaonaga, Janaki anaenjoy wana ama jamaa. Ama jamaa hawa wanamuenjoy, lakini wanashindwa watamwambia namna gani? Ba. Uwaga wanashindwa venye ambavyo watamwambia, lakini wanaona kweli manzi anaenjoy wa. Hata hivyo, hapa basi jamaa wetu anakuwa gamemnoki. Wala anakosa la kumwambia wala la kumfahamisha. Washalala. Babarai, unaonaje? Wanamuingiza box ba. Mera maksad pura hone hi wala hai. Upande mwingine basi bila shaka pale tukuja kupata moja kati ya watu ambao ni mainformer. Mainformer wake hasa bila shaka paro kipenda Rama Rao. Informer wake hapa basi bila shaka paro kipenda Rama Rao. Informer wake shasha. Wa! Majangili wake sa Dubai. Wanamtafuta sana basi Rama Rao. Rama Rao anatafutwa sana na mainformer wake hapa basi bila shaka pale sa Dubai. Yaani majangili wake sa Dubai. Sasa huyu alikuja kuulizwa ako wapi? Rama Rao. Akamwambia hapa basi waamini siwezi kuambia najua. Jipiga rasasi. Siwezi nikakwambia pale mapana mara walipo. Wa majangili akamuongezea marisasi. Kwani kuna ugomvi gani baina ya Rama Rao? Tutakuja kujua.
Hapa ndipo Ramaro alikuja kufahamishwa kwa moja kati ya mainforma wake amepigwa marasasi kumanizwa. Wa. Kwani kuna ugomvi gani baina ya Ramarao hapa basi na hawa majangili? Hivi basi ndivyo kulikuwaga. Ramarao alianza kukumbuka pale ugomvi ulikuja kuanza sasa. Ramarao alianza kukumbuka pale ambapo ugomvi ulianza. Ramarao babake alikuwa anafanya casino. Alikuwa accountant. Yaani babake Ramarao alikuwa anafanyia Sadhubai mahesabu kule upande wa makao. Alikuwa anafanyia babake, yani babake Ramarao alikuwa anafanyia Sadhubai kazi zaidi kumfanyia mahesabu. Unaona? Kule upande wa makao. Barus. Babake alikuwa moja kati ya watu basi ambao wanafanya kazi sana na Sadhubai. Siku nenda, siku rudi. Ikafika siku moja basi bila shaka pale walikuwa wasafirisha pesa kupeleka upande wa Hong Kong. Na walikuwa wanasafirisha pesa. Babake Ramarao alikuwa anafanyia Sadhubai kazi. Sadhubai ndiye mduzi wa magaidi. Unaona? Sasa siku moja babake Ramarao akiwa na majangili wake ambao sasa wote ni majangili wake Sadhubai wakaenda upande wa Hong Kong kupeleka kusafirisha pesa zake Sadhubai. Lakini kumbe upande wa Hong Kong kuna kuaga na majangili. Nona? Na kwa hivyo waliweza kukamatwa basi na majangili ambao hapa basi bila shaka pale na majangili kama vile Victor na Johnny. Unaona? Victor na Johnny walikuwa nataka kuziba zile pesa. Kwenda kuziba zile pesa. Kumbe jamaa wetu Ramarao alikuwa gapara upande wa ndani. Cheki maneno. Ramarao alikuwa amekuja kusaidia babake kwenye ile operational. Bol pata chal jayega. Par tujhe dhanrat ke sher bete ka pata. Alikuwa amekusaidia amekuja kusaidia babake kwenye ile operational. Wo kaat kar rakh dega tum sabko. Aur us sher ka naam hai Badshah. Wa! Ramarao akakuingilia. Mwanzo Sadhubai ndiye mduzi kamili, yani Sadhubai ndiye jangili ambaye anaogopewa zaidi. Lakini Hong Kong kuna majangili wengine kama vile basi bila shaka paro kipenda Johnny Ruthless na Victor Violent. Victor Violent. Unaona? Victor Violent na mtoto wake kwa jina la Johnny Ruthless. Sasa akakuingilia jamaa wetu. Akawanza. Na unaona hao majangili akina Johnny na Victor walikuwa nataka kuiba pesa za Sadhubai. Badshah ko chhune wale haath ke tukde tukde ho jate hain. Hey, ye Hong Kong hai. Mere baap Victor ka area hai. Yeah. Hong Kong ni area ya Victor. Lakini nitakamwambia mimi sitakusikagi kujua. Sasa ni Ramarao. Ramarao. Wololo yaye. Amekuja hapa kuwa kama masenari ya babake. Ramarao amekuja hapa kuwa kama masenari ya babake. Pesa za Sadhubai zinataka kuibiwa. Na mwenye alikuwa anasimamia zile pesa ni babake Ramarao. Kwa hivyo Ramarao lazima aweze kutatia jina la babake. Mwanzo pesa zikiibiwa babake ndiye ataulizwa na Sadhubai. Pesa zikiibiwa babake ndiye ataulizwa na Sadhubai. Kwa hivyo Ramarao akaanza majangili wake sasa Victor. Akaanza majangili wake Victor. Ramarao akaanza majangili wake Victor. Ramarao shasha. Majangili wake Victor. Kwanza mpaka mtoto wake Victor. Kwa jina la Ruthless Johnny. Chukua. Wow. Wololo ya ye. Mtoto wake Violent Victor. Tere baap ko kiya. Mtoto wake Violent Victor. Junks. Kwa jina la Ruthless Johnny. Why? Pepetu ambaya mbuvu. Na akambua afahamishe Victor kwa mana kweti Ramarao amefika upande wa Hong Kong na Dangamanya. Sasa waliweza kuenjoy. Cheki, waliweza kufurahia zaidi hapa basi bila shaka pale babake Ramarao. Babake Ramarao akamwambia kweli umekuwa mtu mzima. Kama ni Victor umesimamisha hapo upande wa Hong Kong na Hong Kong hakuna mtu anaongea Victor akiongea, basi wewe hasa bila shaka pale ni mdedri. Kwa hivyo wakati huo ikasemekana hapa basi bila shaka pale kuna uncle yake. Anko ya Ramarao anataka kwenda hapa basi bila shaka para kutoa madhabihu kwa kanisa kwa tempo hapo upande wa Hong Kong. Lakini wanaogopa mwanzo ni kwenye territory zake Victor. Lakini Ramarao akadai never. Hata kama ni kwenye territory zake Victor tunaenda. Kwa hivyo wakaamua kwenda hapa basi. Territory zake Victor. Ilo hapa ni upande wa Hong Kong. Na unasikia Hong Kong ni yake Victor. Sasa wanataka kwenda kwa tempo. Na lile tempo liko karibu na basement zake Victor. Na Victor ndiye jangili mkubwa.
hapo upande wa Hong Kong. Hata Sadhubai hajawahi weza kuingiza ugaidi hapo upande wa Hong Kong. Lakini sasa wao waliingia. Wacha majangili wake hapa basi. Wacha majangili wake Victor. Waone hapa basi bila shaka pale la marao. Wakampigia Victor mawasiliano. Victor akafahamishwa yule jamaa mwenye alipepeta magaidi wako wakati tulijaribu kuiba pesa zao hapa basi wako kwenye basement zako. Sasa Victor alikuja mbio mbio. Nataka ushike na uelewa vizuri zaidi. Hapa ni Hong Kong. Na Hong Kong, yule jangili ambaye anaogopewa sana ni Victor. Na ako na mtoto kwa jina la Johnny. Unaona? Sasa hawa akina Ramarao wako kwenye basement zake Victor. Wakati Victor alipashwa habari kwa hawa watu wako aras na wezi, alikuja mbio mbio. Unaona? Yeah, bhai. Kufika hapa akaambiwa wameenda. Ati wameenda. Na mjaua hata mtu mmoja akaua majangili wake. Hapo hapo ndipo Sadhubai aliweza kudeba sana anahitaji mkutano wa speedy. Sadhubai ni pata ni kwa wachana meeting bulai. Ya, Sadhubai anataka haba sibra shaka para tuweza kufanya mkutano. Elewa? Babake Ramarao anafanyia Sadhubai kazi. Lakini Sadhubai ndiye gaidi mkubwa sana. But hata hivyo kuna jangili mwingine kwa jina la Victor ambaye ndiye jangili anaogopwa sana upande wa Hong Kong. Kwa hivyo ni jangili tofauti. Victor ni jangili tofauti. Hapo upande wa Hong Kong shasha. Na kuna mtoto wake kwa jina la Johnny. Hata hivyo Sadhubai Juni mdozi wake babake Ramarao. Sadhubai ni mdozi wa babake Ramarao. Kwa hivyo aliweza kumuita hapa basi bila shaka pale Ramarao wakiwa na babake. Zaidi akaita babake Ramarao. Kuna mkutano basi anahitaji uweze kufanywa. Ala, ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa hapa basi bila shaka pale huyo jamaa wetu Ramarao kupatana ana kwa ana, uso kwa uso hapa basi na Sadhubai ambaye ndiye gaidi terrorist hatari kubwa zaidi. Mera beta bacha. Kaka bacha. Kisha kamwambia huyu ni kijana wangu. Doran, bacha ka title jita tha. Na huyu kijana wangu sasa ndiye masenare wangu. Ke asli naam ki jagah bacha bulane lage. Dhanraj. पिछले 20 सालों से तुम मेरे साथ ईमानदारी से काम कर रहे हो इसलिए रिपोर्ट मुंबई रामराव ने मेपाता habari kukuhusu na kwa hivyo nahitaji hapa basi kazi fulani unifanyie. Alimwambia mimi nafanyaga kazi lakini malipo ni chenye ambacho ninataka kulipwa nacho. Malipo yangu inakuwa ni chenye ambacho nataka kulipwa nacho. Ramarao akamwambia Sadhubai. Na unasikia sasa Sadhubai, Sadhubai ndiye mduzi kamili wa majangili. Akamwambia chenye nataka kulipwa nacho ndicho utanilipa nacho. Sasa majangili wake Sadhubai hawajisikia mtu anaongelesha Sadhubai vibaya namna hiyo. Unaona? Kwa hivyo Sadhubai akamwambia kuna jamaa moja ambaye kwa jina la Anthony kutoka upande wa Kenya ametekwa nyara. Makao mere under hoga. Na akamwambia basi kama unataka wewe unaambia wewe elewa aliambia mdozi atampatie makao iwe territory yake. Sasa majangili wake akakuja kumuhanda. Go back. Why? Muachilie. Basha chhod do se. Muachilie jamaa wangu. Chhod de. Babaka akamwambia muachilie. Why? Sichakagwe na mimi. Alimwambia kama unataka niweze kuokoa Johnny nikuletee lazima na wewe unipatie makao iwe territory yangu ya kufanyiaga ugaidi. Deal. Wakameka deal. Yani badala apatiwe pesa, makao itakuwa basement zake za kufanya venye anataka huyu Ramarao. Yani atakuwa mdozi wa magaidi kuro pande wa makao. Na mission ni kuja kuokoa hapa basi jamaa fulani kwa jina la Anthony ambaye alikuwa ametoka upande wa Kenya akatekwa nyara. Pigo mara sasa. Hapa nipo Anthony alipo. Walikuingilia. Hapa nipo Anthony walipo. Cheki maneno. Sasa kumbe hapa ni basement moja. Hii ni basement moja basi bila shaka pare yake Victor. Basement moja yake Victor. Pare mapo anakuja kufanya sabra shaka paro gaidi wa kusafirisha watu na masilaha na madawa za kulevya. Basement zake Victor sasa. Basement zake Victor. Alitumwa akamua kwa Anthony akaingia kwenye basement zake hapa basi bila shaka pare Victor. Victor jangili mkubwa hasa bila shaka paro pano Hong Kong. Basement zake zikavamiwa na Ramarao shasha. Ramarao akuona kikosi cha magaidi wa babake. Wa babado na majangili na magaidi wake Sadhubai.
जॉनी एंथनी कहाँ है? एंथनी को आप एंथनी नो एंथनी ने नानी मैं नहीं जानता बादशाह अकिया तू जमते कन्यारा एंथनी डियो ना जो हम जमते का जो मीमी डियो निरमते कन्यारा लेकिन नज़िबा निगेमा नज़िबा निवामी बेसमेंट ज़ेनु अकमुआ वे उन्हमुआ रफ्त तो जो आज को आप कमुआंबिया को कोई योगारी आई डियो यो एंथनी कुतोका केन्या एंथनी कुतोका केन्या Wawara ikweli huko. Bas, wambie mduzi wako, kuanzia leo hii, makao ni basement zangu. Nimeaccomplish mission yake. Nimeaccomplish mission zake. Lakini hapa kuna kitu nataka ushike mtazamaji. Alitumwa kamwa kwa Anthony. Lakini yeye ndiye alikuwa amemteka nyara Anthony. Ndio apatiwe kibarua cha kwenda kumuokoa. Unaona? Sasa amepewa makao iwe basement zake za kimagaidi. Lakini ili aonekane kuna kazi amefanya alivamia basement zake Victor. Unaona? Alivamia basement zake Victor. Akashambulia basement zake Victor na akaua majangili wake Victor. Kwa sasa hiyo bado ni kuongeza ugomvi baina ya Sadhubai na Victor. Jamaa wetu Ramarau kisha akakuja kujienjoy. Yaani yeye anacheza kadi zake tu hapa basi. Pole pole. Unaona? Anacheza kadi zake hapa basi bila shaka pale pole pole. Ni unasikia sasa game yenye amecheza. Nataka usikize vizuri zaidi dogo brother mpenzi mtazamaji. Ramarau ndiye aliteka nyara Anthony. Anthony ambaye alikuwa na information zake za Dubai. Na alikuwa ametoka all the way from Nairobi, Kenya. Unaona? Sasa Ramarau akapatiwa kibarua aende akamuokoe Anthony. Naye akasema kama atamuokoa Anthony apewe basement ya makao iwe basement yake ya kufanyia biashara zake zote zenye anataka na hata magaidi wote wenye wako makao wake Sadhubai wawe majangili wake Ramarau. Hiyo ndio ilikuwa deal. Na Junior alikuwa amemteka nyara hangemchukua tu apatiane ili kujifanya ati anamuokoa. Alienda akavamia basement zake Victor ambaye sasa ni adui yake Sadhubai. Mwanzo anashindana kibiashara. Akavamia basement zake Victor. Kuvamia basement zake Victor. Akajifanya amemua kwa Anthony. Na akaacha amemua mtoto wake Victor kwa jina la Johnny. Naona? Alright. Hivi ndivyo alifanya. Hata hivyo basi ameweza kupatiwa makao. Makao imekuwa basement yake. Sasa yeye ndiye mduzi wa majangili upande wa makao. Yeye ndiye mduzi wa magaidi upande wa makao. Na makao ilikuwa basement zake Sadhubai. Lakini sasa hapa basi bila shaka pale imekuwa basement zake shisha. Mpaka ile casino yenye babake alikuwa anafanya sasa imekuwa yao. Mwanzo hiyo ndio deal walikula hapa basi na Sadhubai. Unaona? Kwa hivyo hapa basi bila shaka pale ameweza ku take over ile biashara yenye babake alikuwa ameandikwa sasa ni yao. Unaona? Pale babake alikuwa ameandikwa sasa ni kwao. Kwa sababu hivyo hiyo ndio deal walikuta na Sadhubai. Unasikia Sadhubai is an international mafia and terrorist. Anakuaga ameungana basi na materrorist. Materrorist wanampatiaga hapa basi bila shaka pale makombola wanamwambia alipue sehemu fulani fulani na wao wanampatia masilaha. Na wanampatia chapa na wanamsaidia kukonka wale mamafia wengine. Kwa hivyo Sadhubai ni jangili hatar kubwa zaidi. Lakini sasa hata hivyo makao sio kwake Sadhubai tena. Yani hata fanya ugaidi upande wa makao. Kasino yenye iko upande wa makao sasa sio yake tena kwa sababu wame make deal na Ramarau. Na Ramarau anamfanyia hizo zote basi akijua chenye ambacho wanafanya. Mbali na hivyo Ramarau amefanya makosa mengine kubwa zaidi. Mwanzo ameweza kumuua mtoto wake Victor. Valorant Victor, mtoto wake ameuawa. Mtoto wake kwa jina la Ruthless Johnny. Mr. Balram, yes sir. ये इंफॉर्मेशन मिली है कि हांगकांग का साधु भाई इंडिया के लिए एक RDX से भरा हुआ कंटेनर भेज रहा है. मैंने Lakini hata hivi hebu tukuje kuona venye mambo yaliweza kuporea. Mwanzo ripoti ziliweza kumfikia hapa basi bila shaka para huyu mwana polisi. Huyu mwana polisi alikuja kupata hapa basi habari kwamba nakuwa eti kuna masiraha aina ya makombola ambazo zinakuja kuletwa upande wa India ziweze kulipua na kuangamiza watu wasio na hatia.
jetpack ya operation. Na kwa hivyo hapa ndipo aliweza kutumwa hapa basi bila shaka pale mwana polisi fulani kwa jina la Balaam. BIG Balaam. Aende upande ya Sabra shaka pale wa Hong Kong na aweze kuzuia zile makombora kuletwa upande wa India. Wakati huo huo Victor alikuja kwake Sadhubai. Akaambia Sadhubai, sikiza. Tumekuwa tukishindana kibiashara, tumekuwa tukishindana basi kiugaidi na kadhalika. Umejaribu kuchukua Hong Kong, umeshindwa. Hong Kong ikabaki kuwa yangu. Sasa nataka kukupatia utajiri wangu na basement zangu zote ambazo niko nazo. Lakini unifanyia favor moja tu. Umuue Ramarao. Unaona? Victor ambaye amekuwa gaidi pia, wamekuwa wakishindana na Sadhubai. Lakini sasa Victor alikuja akamwambia Sadhubai atamlipa na atampatia kila kitu ambacho Sadhubai anataka. Bora tu Sadhubai amuue Victor. Amejipatiana kwake Sadhubai huyu Victor ili tu Ramarao auawe. Na juu Sadhubai ni gaidi na yeye hapa basi bila shaka pale hanaga shughuli na Ramarao, alituma majangili wakamuue Ramarao. Majangili ukakuja ukapiga dinga marasasi. Kumbe Ramarao hakuwa kwa ile dinga. Nunono walikuwa metime sana wasimuue hapa basi babake Ramarao, wamuue Ramarao. Kumbe anko yake Ramarao ndiye alikuaga. Anko yake Ramarao ndiye alikuaga. Wa. Anko yake ndiye alikuwa. Ramarao hakuwa kwa lile dinga. Wakampiga marasasi anko yake Ramarao, wakamuua. Wakamuua anko yake Ramarao. Sasa babake na shindo, ni nani huyu amefanya hichi kitendo? Lazima ni Victor. Lakini Ramarao akamwambia hapana. Pia Sadhubai yamehusika. What do you mean? Akamwambia nimeshika jangili moja. Ndiye huyu. Kati ya wenye walitumwa, jangili mwenyewe ndiye huyu. Nani alikutuma? Pigia simu mwenye alikutuma ukuje kuniua. Hai. Ni nani? Ni Sadhubai. Pata hai. Akaambia babake, sikiza, nani huyu? Basha kumani. Umuue Ramarao, lakini usiue babake. Sadhubai goes boy. Sadhubai ndiye ametumana. Kamwambia sikiza, hata kama amesema nisiuawe, mtu ambaye anaua mtoto wangu ni adui yangu. Kamwambia ndio. We have to declare the war against Sadhubai. Sadhubai, Victor, majangili wote lazima tuweze kuwakonka sasa. We have to conquer hawa majangili wote. Hapo ndipo babake alimwambia sasa hata mimi nimechoka. Kuisha hata tukisikia Sadhubai Sadhubai, nataka wewe uwe mdozi wa magaidi sasa. Na wewe utaka toyo akakua. Mtu kama huyu tunaua. Ba. Sasa we declare the war. Unaona? Ramarao amefanya mpaka babake achukie wale majangili wengine wote. Kwa hivyo majangili waliweza kuitana mkutano. Zaidi kwanza Victor ndio huyu. Ako na furaha sana mwanzo Sadhubai yako peke yake ako pande yao. Sanga ngadu manaye ndio huyu. Ke nini? Hahitaji kutafuta watu wengi. Mimi ndiye nitamuua. Ku akauawa. Ngadu ba akauawa. Mwanzo wameitana mkutano wapange venye watamuua jamaa wetu Ramarao. Lakini right on time Ramarao akakuingilia shasha. NTR Ramarao arakuingilia shasha. Victor, wewe ndio ulikuwa umetumana nikuje nikauawe. Sasa ndio huyu mimi. Kill me if you can. Kama unaweza kuniua hapa basi niko hapa. Then come on. Niuwe shasha. Akakime. Ulikuwa umetumana niuawe. Ni unataka nikufe. Sasa niko hapa na nini? Tupa risasi. Ikaondokewa ikapata dinga. Wa! Kitaanzi shasha. Chikumarino. La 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 la. Chucky. Victor na majangili wake. Victor na majangili wake. Victor na magaidi wake. La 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 la. Ramarao. Sio bunduki, sio
sio mkono. Ako fiti mbaya mbovu. Si bunduki, si mkono. Yeye anakuaga fiti mbaya makusha. Cheki. Wow. Kuwa andaria. Sasa. Kuwa andaria sasa. Cheki. Wow. Upanga mkononi. Rama nao. Cheki. Victor. Ruswadi. Kucheka na nyinyi, sija kuja hapa kucheka na nyinyi. Kama kuna kitu ambacho sitafanya ni kucheka na nyinyi wasia. Kucheka na nyinyi ni kitu ambacho hapa basi mimi sitafanya. Toka wewe kwa kando. Jehova. Wa. Victor. Kaha tha na itihas banaunga. Ulikuwa nataka nikufe, sasa umekufa. Ugaidi umepungua. Kusha maneno. Kisha magaidi wenye haku wamekufa, wakaulizwa sikizeni, aidha muwe magaidi wangu ama mkufe. Heri kukutumikia. Heri kukutumikia. Wenye walikamatwa wakiwa uhai, kamwa kuwa wake. Sasa Sadhuba ndiye amebakia. Akamwambia Sadhuba, isikiza. Mimi si babangu, mimi ni mimi mwenyewe. Sitaki kujua kama wewe ni Sadhubai ama wewe ni Supubai. Mimi naitago enti ya Rama Rao. Nani Dangamanya. Magaidi wengine wote ni mwamamariza. Sasa imebakia wewe tu. Wewe ndiye my next target. Lakini kwanza utarelax kiasi. Kaa tu uski laad khakar hi pata chalegi. Victor jaise chuhu ko maar kar tu. Lakini Sadhubai akamwambia, unajua unacheza na nani? Se khatam bhi wahi karega. Unajua ni nani unacheza na yeye? Ramarao alimwambia, hata wewe haunijui. Nimekabidhiana na majingiri wote akina John na akina Victor na wengine wote, basi bila shaka pale nimeweka kando. Sasa hapa basi you are next. Sadhubai. Imagine sasa akidea Sadhubai. Anadea Sadhubai. Uamini hapa basi bila shaka para ujamani kemoda. Hata hivyo ilifika wakati basi bila shaka para wa Victor kuja kuzikwa. Let's feel correct. Walala yaye. But you don't know about violent Victor. Yani Victor kuja kuzikwa ardhi nyewezi. Na kwa hivyo huyu gaidi alikuja kutoa maombi. Sasa cheki disaini ya kuzikwa. Alivarishwa suti na akawekwa hapa kwa mekatishwa chini. Wahubiri wanauliza, gai, sasa hii ni aina gani? Mtu amekufa, sisi tumekuja hapa kuomba. Lakini wakadai, unajua Victor ni kama bradhangu. Sasa lazima kulingana hapa basi na venye tumekuwa tukifanya biashara, lazima niweze kutubu dhambi zote zenye nimemfanyia. Kabla hajazikwa, lazima niweze kutubu dhambi zote zenye nimeweza kumfanyia, makosa yote yenye nimewahi mfanyia, lazima niweze kutubu. Ndio sababu naona niko hapa, ili niweze kutubu dhambi zote zenye nimeweza kufanya. Sawa. Okay. Makosa ya kwanza niliyofanya, kuna kadem fulani alikuwa nako nikaona ni kazuri. Mimi kukaomba kakakataa, nikakalepu. Kukalepu nikaona katamwambia. Kwa hivyo nikakaua. Haya. Alafu baadaye nikaenda kwa kanisa kutubu. Wakati watu walimaliza kudance, wakadance, watu wakafanya kila kitu, nikaenda kwa father. Kwa kanisa nikatubu, nikaambia father, mimi kuna kademu nililep na Sasa unasikia father? Nikaenda nikaambia father ile dhambi yenye nimefanya ilikuwa nimeenda kuubura, yani kutubu. Wakati nilitubu kuambia uwe father, nikaona amejua. Sasa pia father nikamuua juu amejua hiyo mambo. Sasa father akashtuka. Hata hivyo sinariweze kukuingilia. Akamwambia, sikiza brother, huyu ni kama ndugu yetu ameweza kuuawa, na mwenye amemuua ni Ramarao. Kwa hivyo ile kitu iko
we all declare the war against Rama Rao. Alright. Sawa sawa bishi. Na hapo upande wa Hong Kong, kuna wana polisi walitumwa. Kumbe majangili wakati wanasafirisha hapa barasha kapara zile makombora, waliweza kuingilia wana polisi. Wana polisi walikuingilia. Wakiongozwa basi na BIG Baramu. Mwana polisi kwa jina la BIG Baramu alikuingilia. Wewe BIG Baramu alikuingilia. Wala la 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 la. Lakini kidogo hivi kwa mwana polisi kukachomoka msariti. Akaanza kuwa wana polisi. Unaona? Akaanza kuwa wana polisi. Huyu sasa ni mwana polisi lakini ni msariti. Akapatana na BIG Baramu. Cheki majangili upande wa Rovash. Polisi, esrevo. We. Konsabo twede. Alimpiga marasasi BIG Baramu akamuua. Mere paas aur koi chara nahi. Adesh mwanzo yanafanyia magaidi kazi. Just imagine. Jina lake ni Aldi. Fantastic Adesh. Container ko bacha kar tumne hum par bahut Aldi. Lakini Aldi akaambiwa fanya hivi ili na Marao aweze kuwa wanted. Lazima hapa basi bila shaka pale aweze kumframe. Akajipiga risasi. Unaona? Aldi akajipiga risasi ya mkono tara kama hiyo. Kisha akaandikisha statement ati Rama Rao ameweza kuwa wana polisi wote. Mwanzo atie ndiye jangili hatari kubwa. Na hata akampiga risasi ya mkono. Lakini unaona hapa basi Adhi ni msaliti. Adhi ni msaliti. Adhi ni msaliti. Tenyo jamaa wetu aliweza kupigia hapa basi mamake mawashiriano ukipenda hapa basi bresha kapara jamaa wetu Rama Rao. Mwanzo mamake anamuuliza utakuja India siku gani? Mwanzo tumemisu kuja hapa basi bresha kapara upande wa India. Tumemisu kuja upande wa India. Utakuja India siku gani? Love you ma. Ala. You better. Kumbe wakati ambapo anapigia babake ani mamake simu, babake alitekwa nyara. Hello. Majangili wake Sadubai. Ndio yeye wako na babake. Hapa basi bresha kapara kwa upande wa Hong Kong. Babake alitekwa nyara. Babake alitekwa nyara. Hapa basi bila shaka pana majangili wake sa Dubai. Unaona? Alitekwa nyara babake alitekwa nyara hapa sina magaidi wake sa Dubai. Pacha. Na hapo basi ukumbuke tukianza Hero Cinema, hapo ndipo tulikuja kupata basi bila shaka para kivamia majangili. Unaona? Babake akatekwa nyara na magaidi wake sa Dubai. Kisha yule mwana polisi msariti Aldi alikuwaga mtaa. Wa majangili walikuwaga wengi zaidi. Majangili walikuwaga wengi zaidi. Wololo yaye. Wa Aisha. Ama kwanza hapa basi bila shaka pale kuna jamaa moja. Mwenye ameuawa huyu alikuwa moja wa magaidi wa babake. Ndio umeona jamaa wetu alimgonga basi akaweza kumuua. Hata hivyo jamaa wetu ameweza kufanywa setup. Mwanzo unasikia Adhi anasema ati huyu ndiye anafanya mauaji. Na hivi ndivyo nakuhamisha basi ndivyo tuliweza kuona kwenye mwanzo wa sinema. Jamaa wetu akatekwa nyara. Akajifungua basi kwa zile vitu ambazo alikuwa amefungwa nazo. Akavamia wale majangili. Design kama hii. Ukumbuke haya yote tuliweza kuona kwenye mwanzo wa sinema. Unaona? Akavamia majangili stara kama hiyo na kisha akachomoka na baba yake. Style kama hiyo. Unaona? Wakati ambapo Aldi alirudi, akasema amepigwa risasi ya mkono na muuaji ni Rama Rao. Ati Rama Rao ndiye ameua wana polisi wote. Unaona? Na hapo ndipo jamaa itaweza kuchomoka upande wa Hong Kong, akaamua kwenda upande wa Italy. Na basi mtazamaji nilikuwa nakuonyesha tu pale ugomvi ulichomoka baina yake na magaidi. Na kabla hajaelekea upande wa Italy, alikuja akapata mkuu wa wana polisi. Unaona? Alikuja akapata basi OCPD. Akamfahamisha kila kitu na akamwambia Adhi ni msaliti. Mara. Lakini sasa OCP, yani Assistant Police Commissioner, OCP. OCP akamwambia SCP, akamwambia hapa basi bila shaka pale yeye hawezi kumsaidia. Mwanzo wanahitaji evidence ya kuoneshana Adhi ni msaliti. Mwanzo Adhi ni moja kati ya wakuu wa wanapolisi. Nambari na hivyo Adhi anataka kumuoa binti ya police commissioner. Roho huyu sasa ni SCP, Assistant Police Commissioner huyu. Unaona, huyu ni SCP, Assistant Police Commissioner. Lakini sasa kuna police commissioner. Mtoto wake police commissioner
anataka kuolewa na ardhi ambaye ni msaliti. Kwa hivyo kumsikiza commissioner ati ule kijana ni mpaya, itakuwa ni kibarua kingumu. Na hapo ndipo jamii yetu iliambiwa sasa lazima ufanye juu chini, uzuie doa baina ya ardhi na Janaki. Na ndio sababu jamaa wetu akatoka en akakuja hapo pande wa Itari. Hiyo yote alikuwa nakumbuka akiwa hapo. Kwa hivyo nimekuonesha pale ugomvi ulichomoka. Ndani? Dogo brother mpenzi mtazamaji, hapo nipo ugomvi ulichomoka. Sasa ajabu ni kuwa jamaa wetu nia yake ni kumuingiza box Janaki ili hata aweze kuharibu doa baina ya ardhi. Mwanzo anajua ardhi ni mwana polisi msaliti. Baina ya ardhi na Janaki. Na ndio jamaa itoka kuja hapa basi ubarasha kaparo pande wa Itari. Unaona? Mwanzo sasa umepata habari kumbe pia wewe huyu na yeye. Umepata habari kumbe pia basi ubarasha kaparo huyu manzi ni bintie. Janaki ni mtoto wake commissioner wa wanapolisi. Alato commissioner mkuu kabisa wa wanapolisi. Neto ni? Haya, sasa walishindwa kwani huyu mtu ameenda wapi? Kwa jamaa ameenda kujua, kuja kapata Janaki. Ameenda kujua. Sasa jamaa wetu anazoishaga manzi atinataka kujua. Sasa manzi ni mbio mbio. Manzi ni mbio mbio. Kufika hapa akaona mpati, akadhani oye ameshajua tayari. Hivi ndivyo manzi alidhani. Unaona? Kumbe manzi ameshamnoki. Kumbe Janaki ameshamnoki jamaa wetu Ramarao. Hey my dear. Mbaka leo hii manzi alikuja akamwambia tu live and direct I love you. Na unasikia ni manzi ambaye doa yake imeshapangwa tayari. Kuja akamwambia hakika mimi ninakupenda live and direct. I love you. Love you. Love you too. Makosa. Mandir kapri kapo jane. Makosa makubwa zaidi nani? Tojamun. Kwa sababu manzi amepanga doa na ni binti ya commissioner. Sasa manzi alikuja kuulizwa basi na anko yake. Utaambia babako namna gani? Ati nataka kuharibu doa yenye imepangwa. Oh. Sasa manzi alikuja akasema yeye hataki kuolewa na ardhi, anataka kuolewa basi na jamaa wetu mwanzo ameshampenda. Lakini jamaa wetu alimwambia anko sikiza. Hatutaenda kuambia babake hivyo. Mniwachie hiyo, mimi nitapanga. Yenye watu wakasema ni ukweli. Haya, yani nyinyi wote mnataka hivyo? Okay basi tuendeni India wote. Wakachomoka upande wa Itari, wakielekea upande wa India. Na unasikia babake manzi ni commissioner of police na ni mbaya sana. Sosede. Ni mbaya sana. Majangili na wao wakadai sasa pahali imefika, lazima tutafute huyu Ramarao. Na lazima hapa basi tuweze kusaidia madugu zetu ma terrorist. Kwa sababu tusipowasaidia tutakosa haba basi watu wa kutusaidia na masilaha na kadhalika. Kwa hivyo tunaenda upande wa India kutega makombora na kulipua sehemu mbalimbali. Hazaro karor. Jo atankwadi gang. Ya, tunaenda upande wa India na tunaanza Mumbai. Tutege makombora kulipuke ili serikali iweze kuogopa ma terrorist. Serikali kuogopa ma terrorist, sisi tunapata nguvu. Lazima tusaidie ma terrorist kufanya kulipua na kuua watu innocent. Sadhubai. Ha, bas. Mambo sasa yamegeuka mtazamaji. Ebu tuingie kwake nyumbani kwake commissioner. Kulingana na sheria za commissioner hapa kwake nyumbani, asubuhi saa 12 lazima kila mtu awe kwa gym. Kwa watu walianza kuitwa. Kila mtu mwenye ako hapa lazima uende kwa gym. Lazima kila mtu aende kwa gym. Kwa pia manzi makazini wake, anko yake, kila mtu. Sasa kuna mtu amejifunika hapa, tutakuja kuona ni nani. Oo, kengoma kome. Na unasikia commission na sheria zake ni kila mtu. Hapa sasa ni kwake nyumbani commissioner. Kila mtu lazima awe kwa gym. Kila mtu lazima awe kwa gym asubuhi na mapema. Pandit Ram Krishna, kila mtu. Pandit Radha. Na unasoma basi na register. Shrimat mfanyikazi, nani, nani, watoto wake, kila mtu. Brother yake, sister yake, kila mtu lazima akuwe. Okay sir. Okay sir. Please. Commissioner of Police. Commissioner of Police. Karibu kwako nyumbani. Yes. Commissioner of Police akakuingilia. Atakaki mchezo. Anataka kila mtu awe kwa gym. Wololo yaye. Sasa kuna mtu ameoa sister yake Commissioner of Police. Kuna mtu ameoa sister yake. Na hajakuja kwa gym. Mtu ameoa sister yake. Shooting kiswa. Wewe. Kwa nini uko na kitambi namna hiyo?
Tena bo. Ene juu kuna itari yako kwa na gym. Kama. Okay. Lazima kila mtu afanye mazoezi, sitaki kuona tuvitabi hapa ta ujiga. Nasikia? I'm very proud of you. Nasikia? Lazima ufanye mazoezi. Ako wapi bwana ya sistangu? Bwana ya sistake ni nani? Bwana ya sistake ni nani na ambaye hajakuja mazoezi? Amka! Brahmanathan. Wala loyaye. Brahmanathan kumbe ndiye huyu. Hamsa kibira Kenyatta makadara ametolewa kukuja gym na huyu commission atakaye mchezo. Yeah. Ngobe, dio. Guruwe, dio. Siafu, dio. Eh? Kwa nini hujakuja mazoezi? Nilikuwa nimefanya mazoezi. Nini? Asubuhi hata tumekibia sana, tukua na watu wengi wakibiaje. Mila. Tumekuwa tukikibia kibia sana, tulikuwa tukifanya mazoezi. Abi. Hata tumepiga raundi 15. Mi. Tumefanya mazoezi. Tinge. Na kina nani? Itna jhoot mat bolo. Ha? Hawa tu watu wanasema mnafanya mazoezi na wao leo hayuko. Shooting kiliye yarab gaye. Eh, hakuna mtu mazoezi umefanya. Ati sat kan. Kwa nini unadanganyana? Yela chhod gaye. Gai, enyewe nilifanya mazoezi. Gari. Karo. Alipewa msomo. 62. Hito huna chahiye pa. Uko na kilo ngapi? Zankita wo bataye. 102. Cholesterol kit. 102. Ako na kilo 102. Hey. Ha? Gardan juka agar batao ki tumhari pant kisi. Ebu jaribu kusoma jina yenye iko pale chini. Agaria makagari yako uniambie hiyo suruali imeandikwa namna gani cheki kitambi. Ha? Ha? Cheki kitambi. Brahmanathan. Awezi kusoma. Sakta. Kitne dino se? Ha? Dani 10 salon se. Shut up. Tumia. Na ukiwa wa hii familia, lazima upewe mamlaka uweze kuwa mwanapisi. Sasa Brahmanathan, yeye ni OCS kwa ofisi yake. Mira. Nona? Na alipewa hii mamlaka, kisa na maana, hapa basi bila shaka pale, yeye ameoa sistake. Commissioner of Police. Nona? Sasa alipewa msomo hadharani mbele ya watu. Useless fellow, shameless fellow, hopeless fellow, heartless fellow, kakeka deba. Hopeless mamo, guruwe. Unabaka mtoto wake yako hapa na bibi yake. Ile. Sasa huu ni bwana ina gani anaenda kukuoa? Eh? Wewe sistangu ungetafuta mtu wa kuoa. Sasa huu ni mtu alikuoa, eh? Ebu angalia. Kino. Tumbo yenyewe mafuta yenye yako nayo inaweza pika chapati uga mifuko 18. Eh? Akiabua asubuhi akuje kufanya mazoezi hatai kwa kufanya mazoezi. Eh? Hii ni ngobe hii. Guruwe. Ngobe. Guruwe. Getono. Dono. Getaraliki. Akatusiwa maskini wa Mungu. Paka mtoto wake anamhurumia. Kwanzia saa hii ufanya mazoezi. Sikia. Upige rap 12. Uko umefugwa kilo 15. Kwa kila mkono na kila mguu. Hai, sasa hii ni nini sasa? Eh? Yaani usiye si mzima kama huyu. Juu tu nimeoa tu sistake. Damani. Hai. Ni bhik mangre. Kai, na akikusikia. Gurule sat. Akikusikia ukisema hivyo. Maisi. Anisikia kitu gani? Eh, siwezi atikushida nikiogopa. Eh, si ameenda najua hawezi nisikia lakini siwezi kuogopa. Oh. Eh? Naogopa kitu gani? Hata mimi niko na haki yangu. Najua haki yangu kwa hii boma. Ala. Oh, eneke nini? Najua haki yangu kwa hii boma. Sitakuwa natukano hata juu nilikuwa. Eh? Si hata ya kuja fanya hizo pressure up. Mimi naweza chapa kila mtu hapa. Nasingu. Ndogo ke hata sitaogopa yeye tena. Hey, sitamuogopa tena. Oh. Nini? Wacha akuje kaleke. Wee, halo! Panchayat ho rahi hai! Nani wanaongea? Hapana, hatujasema kitu mkubwa. Wee, ni hawa wananifuga vitu za mazoezi. Okay, nenda ukafanya mazoezi mara moja. Dale wangu wetu wete. Walimcheka na venye alikuwa amejipatia basiki ya rere. Nikana siyo kisati shadi ka kaa jaiga. Kumbe sasa, doa inaendelea kupangwa. Haya. Doa nakuwaga usiezi. Wee, ni nini watu wanafanya mkutano hapa? Nikar. Ni wewe unagojewa? Nagojewa nini? Sini wao uliandika invitation letters. Ndio, kwani iko vibaya kuandika invitation letter? Acha to ye karastani tumhari hai. Brahmanathan, oyo. Mudomo gima. Mwayete yoni ado. Alado. Na kuuliza aje. Ni wewe uliandika hizi my invitation letter, ndio. Kwa nini hukuandika His Excellency? The DPPPO HMK डॉक्टर डिग्री डिप्लोमा होल्डर मेरे स्वर्गीय पिता अमर शर्मा जी ने बिना अपने खाने पीने की परवाह किए हैं पर दूध बेच उनाandika tu jina langu na ujaandika bwana huko andika mamlaka zangu zote hapo jina wale amke na kash wewe ni mtu aina gani sasa harankor mamlaka zangu wewe ujaandika unaandika tu jina langu kya bhaiya bhaiya eh hii sasa ni nguruwe gani ilienda kuoa sister yangu sasa eh jese mtu hawezi hata kuspell jina degree काम कर अगर ये किसी ने मेरे बारे में बात करी तो कंपनी काम पर उसका नाम रख देगी आगे पुराने कंपनी का छुड़ाए से चाहे नहीं आते हम कोई ये तो पियोन की नौकरी करने का बात नहीं है पियोन की नौकरी चलो सर देखा तुमने
nakuonyesha kitu tu yeno haraka. Oye, alisomewa na imagine anasomewa mbele ya babake, yani mbele ya bibie na mbele ya mtoto wake. Alafu niambie mzee, kama huyu na amepanga hiyo doa namna hiyo, ukuje mwambie ati doa itaahirishwa. Hiyo ndio plan yenye Janaki wako nayo, wakiwa na jamaa wetu Ramarao, ati doa iahirishwe. Hehe. Tume kitakuwa ni kitanze sasa. Yemere. All right. Hebu tuingi ara zenye mwizi hapa napo ni manyumbani, yani kwa ofisi la mamake jamaa wetu Ramarao. Mamake Ramarao anafanyaga kazi ya kuandaa maparties, kama kuna sherehe, kama kuna harusi, basi anakuja kurembesha ile harusi na vitu zingine sambri na aina hiyo, kurembesha maharusi, vitu kama hizo ndizo ambazo hapa basi bila shaka pana mamake Ramarao huaga anafanya. Naona sasa kwa ofisi hawa alikuja kukoni mtu fulani ambaye anapanga harusi. Okay, mtanilipisha pesa ngapi? Yeah. Itakuwa ni 8000 kila maua. Mamake akuja ti 8000. Sif pasha. Ni 5000 tu. Oh, 5000 peke yake. Use dekh kar to main roi. Asante sana, asante sana. To chalta hu fir. Ji theek hai. Okay. Nahi badloge. Oh, wewe kwani umemkatia? Mtu anataka kulipa 8000. Na wewe unamwambia ati hapa akujalife. Anakuja kulipa 5000 ya nini? Eh? Agalifa, agalifa pesa mingi. Eh? Lakini mama akamwambia hapana, kama ni 5000 nataka mtu alipe 5000. Ni kone mimi. Ramarao akafika basi kwa mamake, asante sana. Maradadi puzi kibisha. Yes. Naam. Iska kuja kubonga na mamake, akaambia mamake sasa ile kitu iko, kuna harusi fulani inakuja kuandaliwa. Na nataka upewe hiyo deal. Na mtazamaji, kuna kitu moja nataka ujue. Plan ya jamaa wetu ni kuharibu hii doa ya Janaki na Ardhi. Nona? Commissioner. Hiyo ndiyo plan yake. Sinti. Kuharibu hii doa na kumake sure haijatendeka. Haya, sasa cheki plan walioweza kuchora. Okay. Wakatafuta Mohamed Godana. Mohamed Godana ndiyo huyu. Mohamed Godana akakuja kabonga na commissioner. Akaambia commissioner, kuna mtu fulani ambaye ataweza kuandaa hapa basi bila shaka pale kurebisha. Kufanya decoration. Kwa ile basement ya doa ndiyo huyu. Sasa jamaa amekuja na title la company la mamake. Aur is kaam ko main. Okay. Paise ki? Sasa commissioner akajifanya yeye sio commissioner. Akamwambia sikiza. Commissioner anataka kufanya mtoto wa commissioner anafunga doa. So mimi amenipatia kazi ya kutafuta mtu wa kufanya hiyo deal. Mira 50. So venye utafanya? Basi. Wewe tutakula hii pesa na wewe. 50. Kama ni kikombe, hii vikombe za kutumia siku ya harusi. Kama ni 500 wewe unaandika 1000. Ile 500 iko juu tunagawana. Nogo. Eh? Kumbe wewe ni mwizi. Eh? Aji. Mimi sitakaga kazi ya wizi. Mimi nikipatiwa kazi kama hii kitu inafaa kuwa 100 ninasema ni 100. Hiyo kuniambia tugawane nusu nusu sitaki. Na kwa sababu nimeona wewe ni mwizi, lazima niambie commissioner mara moja, wewe uko na ukora, atafuta mtu mwingine ambaye ataamini. Otherwise mimi ni mtu ambaye ni mwaminifu. Kitu kama ni ya 100 naandika ni 100. Na wewe unataka kuleta ukora ati kitu ya 100 naandika ni 1000. Hiyo mimi siwezi fanya na sitaki. Na kwa hivyo wewe ita commissioner tumwambie mambo. Ita commissioner tumwambie mambo. Na hii, yeye commissioner. Akambu ndio commissioner. Wewe ndio commissioner. Oh, pole. Oh, asante sana kijana. Nimeona wewe sio mwizi. Nimeona wewe sio mkora. Eh? Mohamed Godana, huyu kijana nimeona ni kidole, sio mtu mkora. Kijana, hiyo kazi nimekupatia. Nataka kila kitu iwe decorated. Mambo irembeshwe kabisa. Mambo iwe mzuri mzuri. Decora. Unaona jamaa wetu? Na jamaa wetu alikuwa anajua ni commissioner, lakini alijua commissioner anamuingiza box. Yesha. Sasa akajifanya ati wenyewe ni muaminifu. Na usichoke sawa plan yake. Ulicho na kuwa amepatiwa kibarua cha kurembesha hapa basi bila shaka pale ile doa, kazi yake ni kuharibu doa isifanyike. Sasa wazazi wake hapa basi bila shaka pale Ardhi walikuingilia pamoja na Ardhi mwenyewe. Ndio Ardhi na Prisi. Jamaa itoka kwa surprise. Ni siku ya mkutano wa kwanza kabla doa yenyewe ijafanywa. Babake Ardhi anajulikana kama vile Crazy Robert. Santa sana. Maridari. Okay. Pose kibisha. Kika. Naam hai Ramraj. Wedding plan. Namaste chacha. Shadi. Kambua ndiyo hiyo. Huyu ndiyo anatayarisha na kurembesha hapa basi. Doa. Shadi. Kambua na nana na nani anaoa yule demu mrembo namna hiyo. Doa. Hey. Ni huyu Ardhi. Laika. Kau. Mekausha tumbo sana. Hey. Dorsi. Kama mekausha tumbo si vitu zingine zimekauka zaidi. Ya pana. Hii ni doa bana. Ni joke joke tu. Tak. Kiu chacha. Wanacheka wana habari huyu mtu amekuja kuharibu doa. Aya.
संपूर्ण आनंद स्वामी जी ने दूल्हे राजा की कुंडली में मेजर डिफेक्ट डिटेक्ट किया है। बॉडी के डिफेक्ट के लिए मेडिसिन होती है, कुंडली के डिफेक्ट के लिए क्या करूं? समाधान है वाटर। जनरल वाटर या मिनरल वाटर? मूर्ख बालक, जनरल मिनरल नहीं। या इकसमेकana kumeletwa nabii ambaye ataweza kubariki hii doa. Kumeletwa nabii, kazi ya huyu nabii ni kubariki hii doa. Kwa hivyo ati amekuja na maji matakatifu. Haya maji matakatifu yanafaa kuwekwa hadi siku ya doa. Chris Robert na dai ni upuzi. Mbona hapana? Hii ni vitu zinafanyikaga. Hii maji imetolewa bari sana, lazima ipatianwe. Kwa hivyo bwana harusi apatiwe ile maji. Bwana harusi apatiwe ile maji. Akabui maji kimwagika ni kuoneshana hii doa haitaifanyika. Kwa hivyo maji lazima ichungwe. Brahmanadhan naye na ujiga wake akaamua sasa ni kwenda kumsalimia yule nabii. Kwenda kumsalimia akagoga maji. Maji ikamwagika cheki. Hii ni maji huyu. Doa lazima ifanyike. Wewe nabii mafia. Maji ikamwagika. Na commissioner ako hapa. Guys, sorry. Brahmanadhan. Acheki ja. Okay, pole pole. Maji kumwagika yenyewe inaonekana kama harusi itafanyika, lakini itafanyika tu. So manzi apatiwe pia maji yake. Aile kupatiwa maji ya akamwaga Brahmanadhan. Brahmanadhan. Mriki tarame. Wewe. Haya, sawa sawa. Hatimaye sasa naye mamake Janaki alikuja kuletwa kwa mamake jamaa wetu Ramarao. Ili waweze kuonyeshwa kwamba na kweti Ramarao na mamake wao ndio watakuja kuandaa hapa basi urembo wa ile harusi, kurembesha, kuleta maua na kadhalika. Mama situibe huyu msichana si mrembo sana. Ni jokes tu, nilikuwa na joke. Unajua ni harusi kama watu wacheke. Lakini sio joke si. Jamaa wetu wako serious. Sasa alikuja akachukua manzi. Nero huyu ni bibi harusi, mtu ambaye harusi inapangwa. Wacha wafike. Aoi! Woi! Yale ya modo wene. Nini? Bibi harusi unamshika namna hiyo, akamwambia sikiza. Sisi tuko hapa kuharibu harusi, sio kutengeneza. Sasa tuko hapa kuharibu harusi. Huyu ni mtu wa maini. Hakuna kitu hawajashikana. Sasa huyu anadhani ati Uncle David ajui. Wewe unajaribu kudanganya nani? Mimi najua kila kitu. Wewe. Okay, naona venye unaendelea na plani eh. Sasa baka umepatiwa kazi eh. Naona venye unaendelea na plani. Naona venye unaendelea. Aya. Baka huyu anajua, si ndio hata huyu anajua ni mmoja wetu. Kidogo hivi. Makazi ni wakakuja. Tafadhali hakuna kitu bai inaendelea. Acha kushinda ukiniambia, mimi najua kila kitu. Harusi ni kuharibu. Aya, baka wanajua ni kuharibu harusi ndio. Karibu kila mtu anajua. Watu wote wanajua. Mamake Janaki akakuja. Unajua mission yetu. Sasa mamake Janaki hajui. Huyu naye anafikiria kila mtu anajua. Akaanza kumwambia, sasa si unajua? Ati mnataka kusema nini? Yaani venye tunasema, yani kuna mambo inaendelea, yani tunasema hii harusi tunaharibu. Yani huyu hajui kuharibu na kutengeneza, ni wale watu hawakusoma. Wewe ni kutengeneza, tunatengeneza harusi ya kuharibu. Ni geshido ati mnaharibu. Okay, twende tukachague vitu. Wewe ngobe, unataka kuharibu maneno yote? Sasa mimi nimedhani kila mtu anajua juu kila mtu mwenye anakuja hapa anasema anajua, mwingine anakuja anajua. Mimi nimedhani kila mtu anajua. Nimedhani kila mtu anajua. Plan. Aya. Alikuja akapigia hapa basi ACP, Assistant Police Commissioner, mawashiriano. Mwanzo ACP ni rafiki yake. Akamwambia venye ambavyo amepanga. Unaona? Sasa tena kutokea hapa, wakapata tena Brahmanadhan. Anapewa msomo. Kesi charge mein second class ke bacche par hum kya murder case chalayenge? Murder? Second class ke bacche? Oi, wachana yetu. Unasema ni wachana ng'ombe, kama hii ni ng'ombe ama ni mtu sasa? Unatumiaga akili ama unatumiaga kamasi? OCS mzima wa station ya polisi. Anaenda kushika kijana wa miaka 5 tena mwandikia raping. Ni node yorage sasa woye juu ile msomo anapatiwa mbele ya mtoto wake. Wakaona ujamaa atajua. Alikuja akajifungia. Akajifungia stare kama hiyo. Akakunywa kamnyweso. Akajisukumia kamnyweso mbaya mbovu. Kisha akaangalia akaona picha ya commissioner. Akaanza kumtusi. Mimi naweza taka siku moja nipate tu nafasi ya kukutusi wewe. Unanitusi kini kama mimi sio mtoto, nilizaliwa na mama yake. Unai kama mimi ni mtu. Sasa mimi ni maisha gani sasa?
Naweza taka hata kama ni kwa ndoto tu niwe tu ninaota nikikutusi juu ile mateso umenipatia umenifanyia mateso mbaya sana. Hata siku hata moja naotaka tu kini. Naweza taka tu siku moja niote. Digo. Hawa kaona huyu jamaa tunaweza mtumia kuharibu hii doa. Bas. Wakati makuwa amelala, cheki. Wakaona huyu ule jamaa kilala amelala. Wakamuamsha. Kuamka? Wakakuja hapa. Wakakuta kimacho plan. Wata kumtia sasa. Plan kuharibu doa. Nasikitini sana wao wanamzubaka. Nimetezwa kwa of America. Nini afanye? Uchilaje mate. Kamwambia hii machini imetengenezwa of America. Hii machini kutoa stress. Na hii machini kuota. Kama kuna mbua unaingia kwoto unaota ichukue macho kukusumbua. Hii ndio ile mzuri sana. Kuta. Wote kitu mzuri kwa hii machini. Na una venye unataka kuwa. Ndio. Kwa hii machine, watu wengi sana wamekuwa kitu ambayo inakusumbua. For example, unataka kuwa ukiendesha ndege. Ukiingia kwa hii machine, utaota ukiendesha ndege na utakaa kwa ndege. Mpaka wakati utatoka kwa ndoto. Kopit kama unakuwa umemiss kadem fulani, ukiingia kwa hii machine utaota kuwa nao kadem. Na utaishi nako na katakupenda. Kama kuna mtu unataka kutusi, ukiingia kwa hii machine utakuwa unamtusi na hakuna kitu atafanya. Kwa sababu ni ndoto ya kutengeneza na kumaliza. Guy, ya sema sasa naweza kaa kwa hii machine, si ndio? Bavarai, mimi naweza taka kuota nikimtusi huyu commissioner. Nikiongea venye nataka, akaambua basi. Ingia kwa hii machine, ukiingia kwa hii machine, wewe utafanya venye utataka. Kama uliyo commissioner unataka, mbora usiyaiambia mtu uko kwa ndoto. Usiyaiambia mtu uko kwa ndoto. Jo kiambia mtu uko kwa ndoto utakufa. Tuiko duingie kwa hii machini uanze ukianza kuota ujue uko kwa ndoto. Mtu hata kama unamwogopa damna gani unamtusi. Eh, ukitaka kuamka utaimba tu yako kawimbo. Uamke kwa hiyo ndoto. Emelechalo please. Okay chacha. Bas. Subsante sana. Ingia. Save jane kwa hiyo ndoto. Concentrate. Concentrate. Relax. Relax. Na ujua hatu kiamuka utakuwa kwa ndoto. Unless wimbe yako kawimbo, hawezi yamuka. Jamaa kadozi. Wakamuleta kwa usingizi. Na wamemwambia hata kiamuka ajue ako kwa ndoto. Ajue maisha ni ndoto sasa. Haya, tuamu tutoke upande wa mtu wa ndoto. Von, raat bhar daru piyega, din bhar bhaiya ki gali khayega. Sasa, aliamka. Kuamka, yeye anajua ako kwa ndoto. Bas. Iki galti hai kya? Hii ni ndoto. Sasa maisha yangu ni ndoto sasa. Maisha yangu ni ndoto. Ili wamzubaisha kabisa, kuamka tu hivi, wametengeneza kanyumba fulani, wameweka tu ndege, wameweka tu maua, tumiangaza. Wewe, unataka Brahmanadhani aamini kabisa kabisa ako kwa ndoto. Kisha unakuja kama ma Superman, kama ma Spider-Man, kama ma Crow. Wewe, kama ma robot. Na ni jamaa wetu Ramarao na wale mabeshte wake sasa. Swagatam, su swagatam. Swagatam, mfalme wa ndoto. Mfalme wa ndoto. Sisi tu ndio tuko na uwezo wa kuingia kwa ndoto yako. Kwa hiyo niko kwa ndoto? Aha, mimi ndiye Mungu wa ndoto. Mimi ndiye Mungu wa ndoto. Okay. Nataka sasa ujue uko kwa ndoto. Na ujue sasa ni kuota unaota. Hawa watu unaona hapa ndio tu wanaweza ingia kwa ndoto yako. Sasa ni wakati wako wa kufanya chenye ambacho unataka. Kai, ninaitwa na commissioner. Ananiita. Unasikia sauti yake? Wewe usijali kwa kwa ndoto. Sasa leo unaweza muongelesha venye unataka juu ukiwa kwa ndoto. This is your world. Wewe ndio mfalme. Unafanya venye unataka. Unapata chenye unataka. Juu ipi hapa ni kwa ndoto. You are the king of your world. You are in the dream. You can say whatever you want. Kwa hivyo niko kwa ndoto, bas.
sasa akajua kwa ndoto. Na ukua kwa ndoto wewe ni mfalme. Kae nini? Alikuja sasa kuwa amejaza. Ukua kwa ndoto wewe ni mfalme. Ewa anacha. Kwa nini umecharewa? Na hiyo sio ndoto ni ukweli. Alafu alikichilama. No go, nini? Nikicharewa kwa nini umecharewa? Oh! No! Kae! Kae! Nini? Unaambia nani? Kwa body language dekho. Badal gaya. Teri wajah se. Hello. Bhoot lagne par kichan. Nani unaambia namna hiyo? Unadhani sasa ni wakati una shida gani kinitesa? Sasa mimi mfalme huku, mimi nasema chenye nataka, naona chenye nataka, napiga mtu chenye nataka. Nilikugonga vibaya, kwa hapa kwa mfalme mimi ni superhero. Nigogo the goanage, goanage. Kilia? Nakugonga vibaya sana. Zinko. Nasikia, mimi, wewe. Bye. Kwani unaongea na Tumia? Hey! Hey, nini? Munga! Jaribu uone. Erwa ya naamini yako kwa ndoto. Anaamini yako kwa ndoto. Hawa memzubaisha, anaamini yako kwa ndoto. Na ukua kwa ndoto watu we ni king. Hakuna mtu anaweza kupiga we. Unaweza piga hata watu 100. Sasa wale mchukua mbio mbio. Wabi, wabi. Hata uja mtusi. Venya na kutusigi. Utaki muitite gurue, du muite gurue. Uja muita ngurue. Nime mtusi sani, uja muita ngurue. Masale! Gurue! Gurue na Commissioner anatoka na wazimu sasa. Commissioner anatoka na wazimu. Kisha akamuondoa. Wewe nini bana huyo mtu? Mimi si dalala grabe ya. Kwa nini amegeuka namna hiyo? Ai, kwa nini hamjui? This is called sacramental diocesis. Sacramental diocesis ni inaletagwa na stress. Ukiwa na kitu imekusumbua sana, inakusumbua, inakuharibu akili. So lazima atakuwa hivyo kitu siku 10 hivi. Sasa juu ya venye ambavyo umekuwa ukimsomea namna hii ndio imeingia akawa na hiyo. Alafu bado inakuwa na ile mental oo, mental barakantos. Mental barakosis nayo inaweza leta agudhuria do urumono ginya makwes. So lazima mumvumilie. Akamwambia yenyewe commissioner, wewe ndio umekuwa ukipigia watu makelele. Na in fact huyo ni mtu mmoja amegonjeka namna hiyo. Watu wengine wote hapa wanaweza gonjeka namna hiyo. So lazima uache kuwa ukisomea watu na ujaribu kuwa mzuri. Wabe nitakuwa mzuri. Watu wakaanza kufurahia. Hey, wewe siwezi taka watu wote wagojeke hiyo ugonjwa. Juu kama hiyo ni mtu mmoja amegojeka cheki venye yako. Wewe, okay, inakaa unajua hii mambo. Jaribu kumuongelesha. Okay, nitaongea na yeye, nitaongea na yeye. Ya hii ndoto ni poa. Ujue sasa tuko kwa ndoto sawa. Hey. Ye batao Ram, mere jagne ke baad I hope nikiamuka hata kumbuka. Hawezi kumbuka. Sasa si hii ni ndoto. Umemtusi kwa ndoto. Kwa hivyo ni kuoneshana, yani hii ni ndoto tu, yani hawezi ati ukiamuka akumbuke. Life kakia? No, sai wewe ndiye mfalme huku. Wewe ndiyo king. Mbote! Kambia nyewe huu jamaa amekuwa akinitusi sana. Kambua ndiyo, lakini sasa hapa ni kwa ndoto. Tukua kwa ndoto, wewe unafanya chochote chenye unataka. Sapam! Unapata chochote chenye unezataka. Nahi? Wewe ni stero. Ukua kwa ndoto, wewe ni stero. Wewe ni superhero. Yap! Unezafanya kila kitu. Je, sahabi, goja utaona, hata huyu adhi ataona. Situation isi mimi sasa ndiye king. Kambua wewe ndiyo king wa maisha yako saa hii kwa hii ndoto. Life? Na usiaiambia mtu kuwa ni kuota unaota. Juu ukiambia mtu ni kuota unaota utakufa. Hutatoka kwa ndoto, utakufia kwa ndoto. Yes, I am Batsha. Wahi jangshu. Na kuanzia leo hii, wewe sasa utakuwa unajiita wewe ndiye Batsha. Edua Batsha ni jina ambalo magaidi wanamuitaga jamaa wetu Ramarao. Kato bireja sao jaiga. Sasa wakati sherehe ya harusi inaendelea kuandaliwa, yeye anakuja tu na kamnyweso. Yeye anaamini yako kwa ndoto, na kwa hivyo anafaa kuharibu vivyo vyenye anaweza haribu. Mnaniangalia aje kama nimejikunia? Sasa hiyo commissioner ako hapa. Pratap Ramadan. K! Nini? Unaita nani? Ni nini? Akona umomonyoko wa ubongo, msijari. Saa hiyo, adhi na babake Crazy Robert wako hapa. Ene? Oh! Me? Umomonyoko wa ubongo ni nani? Ene? Eh? Unataka niharibu huku? Msijari ni wazimu. Stay! Wazimu no! De? Eh? Mira! Kwa dia wazimu? Uki! Kwa da mea za igoro? Ha? Eh? Ni kunie? Ha? Eh? Ni nyabia hii chakula yote? Naamka diga babaji katul? Muna ni wabia? We, tafadhali, jaribu kuongea na mtu, unajua we ndio unamweza, tafadhali, ongea na yetu. Hey. We, kuja tuende. Buralaga. Kuja tuende. Ke nini? Kuja tuende.
Suna juu hao, ni wewe hiyo kisa. Aonge. Na mashiri ya mwono, mufikirie sana venya tutakaa na nyinyi huku. Hala isi huku ni kuhama mtahama. कुछ करेंगे ये इंफॉर्मेशन आई है अगर ऐसा है तो बादशाह हमारे चंगुल से दूर नहीं बादशाह तुम्हारे सामने बैठा बादशाह को आपा हेलो बादशाह सासा ने रामराव सासा वे मदंगाने ब्रह्मनादान से मैं इंडिया बादशाह wanasema ati sasa gaidi mkubwa kwa hapa Mimi ni badshah Mimi ndiye badshah Wao hatmu karte hai na magaidi wote wanyatakuja huku wataona venye nitawafanyia huyo ni mwenda wazimu leo huyo ndio commissioner wa polisi huyo ndio police commissioner na kwa hivyo hapa basi wanabonga unaona huyo ndiye police commissioner na kwa hivyo anaendelea hapa basi tutashika pale kubonga na kujadiliana Chris Robert naye ndiye huyo Chris Robert wakuwa na adhi hawajaijua hapa basi ati huyo jamaa mwenye kwa hapa ndiye ramarao mwenye wanasingizia atalifanya mauaji. Nataka ushike na uelewa hiyo mtazamaji. Mwanzo hawajawahi ona sura yake. Adhi na Chris Robert hawajawahi ona sura ya Ramarao ambao wanamuita Badshah. Unaona? Mwanzo hata Adhi aliambiwa tu kuna mtu anafaa kusingizia kwa jina la Badshah, yani Ramarao. Kwa hiyo akamsingizia tu bila hata kujua sura yake. Lakini jamaa wetu wako hapa na nia yake ni kuzuia hii doa na ku make sure hapa basi magaidi wote wameisha. Hiyo ndio nia yake. Ala, sasa walikuja kumuita Brahmanathan. Wakaambia Brahmanathan atakovaa uniform na uende useme unajua kuna pahali fulani kuna mkutano wa magaidi. Na akakuja akasema hivyo. Mimi kama OCS najua kuna pahali magaidi wamekuja kufanya mkutano. Na nawaambia ikifika kesho jioni nitakuwa nimeua hawa magaidi wote. Nitaleta moja wao kama for example. Hakuna ugaidi tunataka hapa. Police commissioner akasema hapana, huyu mtu hata kama ni wazimu hawezi akaita press aanze kuongea mambo kama hayo. Lakini ile hiyo yote aliambiwa aseme na nani? Na jamaa wetu. Na ni kweli kulikuwa na mkutano wa majangri. Magaidi walikuwa nakuja kufanya mkutano wa raisi. Cheki maneno. Delhi, Hyderabad aur Kolkata mein ek hi samay mein ye blast hona chahiye. कल पूरी दुनिया में सारे टीवी चैनल्स पर यही ब्रेकिंग न्यूज़ होनी चाहिए किन्ने पुंडे सी पुंडे शशा ब्रह्मनाथन का कुंगलिया ब्रह्मनाथन रे ब्रह्मनाथन अनामिन यको कुंडोटो को भी अनामिन ये निस्तेरो नाम सुनते ही बड़े बड़े आप मैं नाइटो बादशाह Edwa aridanganyo ajitage Badshah kwa hii ndoto. Mimi naitagwa Badshah. Najua nyinyi wote ni magaidi. Na nimekuja kukomesha ugaidi. Sana. Leo mtakipata cha mtamakuni. Leo nawagonga kama dayama za haleluya. Mimi ni superhero. I am the king in my world. Na hakuna mtu anaweza kunipepeta. Goja mtaona venye nitawafanyia. Goja muone venye nitawafanyia. Ai sasa wanashindwa. Umutu wameongea sana na hakuna kitu wamefanya. Baap ke paise ki daru umeongea risali zima na hakuna kitu umefanya. Utafanya nini? Nini? Kwani wewe ni nani? Ngoja nikuonyeshe. Hawa watu na watandika, alafu isemekane ni wewe uliwatandika. Sawa. Wewe pumzika. Ukiwa kwa ndoto unafaa kupumzika. Haya, sawa sawa. Sasa jamaa wetu akakuingilia. Ramarao. Nia yake ni kukomesha hawa majangili wote. Niro wako na nia kuja kusema tofauti tofauti. Aliwaanza sasa. Aliwaanza. Cheki maneno. Jamaa wetu aliwaanza. Cheki. Kwa ndari ya shasha. Wala la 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 la. Huyo akakujika. Chukua. Bila kuwahurumia na bila kucheka na wao. Jaribu kupiga risasi wapi piga mzake mara si mbaya mbovu na wewe akaona sura yake ukiona sura yangu vavarai lazima ufe Badshah wanamuita Badshah toka bila huruma bila kuhurumiwa nani bila ya kuhurumiwa kisha ndio wengine wa ai ramalao amsake bila Kenya hata unaenda wapi kwenda kuanguka gonga chini mbaya mbovu karash ha
बोलो राम। सर मैंने सारा आईडी या मगाइडि nimeweza habas kuwavamia na najua sasa kiongozi wao yani Sadhubai lazima atafika pande wa India baada ya kile kitendo. Sasa police commissioner aliita mkutano wakuwa na adhi. Wakaanza kudai kuna ripoti imetolewa na KOCS fulani. Nataka mjue hiyo ripoti ni ya uongo na huyo OCS hakuna kitu anaweza fanya. Punde sipunde akakuja na gaidi moja. Mudu nani? Brahma nadana shasha. Na ripoti ya maripota waandishi wa habari amewatuma kwenye mbako ameweza kuangamiza wale magaidi wengine. Morning everybody. Habari za nyenye wote. Huyo ni moja kati ya magaidi wenye nilisema nitakata na niweke. Toa sura wewe. Eh? Mimi ni mtu wa kusema na kutenda. Sawa sawa? Sasa eh? Commissioner. Mimi ni mtu ambaye nasema kuna magaidi, nasema nitawaua na nawaua na naleta moja kwa kama